Msikilizaji, simulizi yetu inaanzia kwa mrembo Judith ambaye tunaona alikuwa anamalizia kujifunga mkufu shingoni mara baada ya kukamilisha kujikwatua kwa vipodozi tofauti vya gharama, na huku akiwa amevalia vazi ambalo lilikuwa limempendeza mno katika mwili wake. Siku hii ya leo Judith alikuwa ameamkia nyumbani kwa Richard ambako alikuwa amekuja usiku uliopita na akalala hapa mpaka asubuhi. Yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumaliza kuoga, na alikuwa anamsubiria Richard amalize kuoga pia na kisha watoke pamoja kwenye gari la Richard. Kituo chao cha kwanza kabisa kingekuwa ni kwenye mgawa wa Monde ambao upo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufungua kinywa, na kisha mara baada ya hapo Richard angempeleka kazini kwake. Akiwa amekaa kitandani mara baada ya kutoka kujiangalia kwenye kioo kilichokuwa mbele ya kabati la kuvalia, Judy alianza kujiuliza maswali kama ulikuwa ni wakati mwafaka wa kumuuliza Richard kuhusu matumaini yake ya kuolewa naye. Walikuwa ndani ya mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sana msikilizaji, na Judith alikuwa anajisikia fahari sana mbele ya wanawake wenzake kuwa na mahusiano na Richard. Richard alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara mkubwa tu tajiri na maarufu hapa Dar es Salaam. Lakini pamoja na kuwepo na mahusiano haya kwa muda mrefu, lakini Judith haijawahi kabisa kutokea hata siku moja kujikuta wanazungumzia swala la kuoana. Haikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kulala nyumbani kwa Richard kama ambavyo alikuwa amelala siku ya leo. Alishakuwa mwenyeji wa nyumba hiyo tokea mahusiano yao yalivyoanza na kumfikisha mpaka siku hii ya leo. Mara nyingi hususan katika siku za mwisho kabisa wa wiki kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu, alikuwa na mazoea ya kuhamia nyumbani kwa Richard, na huu miliki umama wa mwenye nyumba hii kuanzia usafi mpaka mapishi pamoja na mambo mengineyo, kiasi kwamba hata nguo zake zikawa zimegawanyika sehemu mbili. Nguo zake baadhi zilikuwa nyumbani kwao ambako alikuwa anaishi pamoja na wazazi wake, na nguo zake nyingine zilikuwa hapa nyumbani kwa Richard. Mahusiano haya msikilizaji alikuwa anafahamika mpaka kwa wazazi wao, na kila mtu alikuwa amejenga mahusiano mazuri kabisa kwa upande wa wazazi wa mwenzake. Richard alikuwa na uwezo wa kuenda nyumbani kwake na Judith na kuomba kuondoka naye kwa muda wote ule. Halikadhalika Judith na yeye alikuwa anaweza kuenda nyumbani kwake na Richard kwa muda wote ambao alikuwa anataka yeye. Na ingawaje wote walikuwa huru kufanyana mambo kama hayo, lakini walikuwa na tofautiana kimawazo. Kwa upande wake mrembo Judith, yeye alikuwa hajiamini kabisa kama alikuwa peke yake katika penzi la Richard. Hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa anapatwa na hisia kama hizo mara kwa mara, kwa sababu kuna wakati alikuwa anakiri kabisa huenda ni kwa vile Richard alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa amezungukwa na utajiri wa baba yake, na muonekano wake ulikuwa unavutia kila msichana mwingine yoyote kutaka awe naye. Alikuwa na wivu Judith, na hilo ndilo ambalo lilikuwa linamsumbua na kumwingiza katika wasiwasi kama huo. Alikuwa nakiri dhana hiyo ya wivu ndio ilikuwa inaisumbua nafsi yake na kumjengea uoga mkubwa kabisa kwamba Richard alikuwa na wanawake wengine nje. Pamoja na kuwa na hisia za namna kama hiyo, lakini Judith alikuwa hajawahi kabisa kumfumania na mwanamke mwingine japo hata mara moja tu. Lakini kwa upande wake bwana Richard, yeye mawazo yake alikuwa anakinzana kimkabala na mawazo ya Judith. Yeye muda wote alikuwa anaamini kabisa kwamba Judith hakuwa na mwanaume mwingine yoyote zaidi yake, kutokana na uaminifu ambao alikuwa nao kwa Judith. Pamoja na kwamba kulikuwa na mitazamo tofauti kati yao, lakini ajabu ni kwamba hakuwa na hata mtu mmoja ambaye alikuwa anadiriki kuzizungumza hisia hizo kwa mwenzie. Mahusiano haya ya muda mrefu yaliwazoesha kuwajengea mazoea ya kuzoeana, na sasa walikuwa na uhuru kwa kila mtu kwenda kwa mwenzake kwa muda wote, na wakati mwingine bila hata kuwa na taarifa ya kutaarifiana. Uhuru huo ulimfanya mrembo Judith pamoja na wazazi wa pande zote mbili kuamini kwamba swala la ufungaji wa ndoa kati yao lilikuwa liko njiani na lingetangazwa muda wote ule. Lakini sasa, kama ilivyo ada kwa tamaduni za Kiafrika, mwanaume ndio aliyepewa jukumu la kutamka dhamira hiyo. Judith akaamini kwamba ipo siku Richard angekuja kulitamka hilo jambo kwake pia. Lakini sasa Richard, siku na miaka ilikuwa nazidi kwenda mbele, hakuwa anafanya hivyo, na Judith naye alikuwa anashindwa kabisa kuvumilia.
Ndipo sasa asubuhi ya siku ya leo, mara baada ya kuamkia nyumbani kwa Richard, Judith aliamua iwe siku ya kuvunja ukimya huo na kumuuliza kuhusu swala la ndoa. Bwana Richard alikuwa anatoka kuoga na kuingia chumbani. Kitendo cha kufunguliwa kwa mlango wa maliwatu ambayo ilikuwa imo humo chumbani kwake, ile hali ya kutoka kuoga ambayo alikuwa nayo Richard na kufunguliwa kwa mlango huo kulisababisha harufu ya sabuni ya kuogea ingie chumbani humo. Lakini ilichukua sekunde chache harufu hiyo kumezwa na manukato yaliyokuwa na harufu nzuri ambayo yalikuwa yamepulizwa katika mwili na kwenye nguo ambazo alikuwa amevaa Judith. Judith alianza kumpigia mahesabu Richard ambaye alikuwa ameanza kuvaa nguo zake za ndani, na kisha akamwona alikuwa anavaa suruali ambayo alikuwa ametoa kwenye kining'inizo cha kuwekea nguo kwa kutumbukiza mguu mmoja baada ya mwingine kwenye suruali hiyo. Judith alishusha pumzi kwa nguvu bila kutarajia. Hali hiyo ilimjia ghafla tu mara baada ya kukutwa jambo ambalo alikuwa anahitaji kulizungumza kumwelekezea Richard. Lilikuwa ni jambo zito sana msikilizaji, na lilikuwa ni jambo kubwa katika mustakabali wa maisha yake ya baadaye. Hali ya utambuzi wa mustakabali wa jambo hilo ilimweka katika unyonge wa ghafla tu. Hata kule kujiamini ambako alikuwa nako siku zote kwamba yeye ndiyo mwenye nafasi ya kuolewa na Richard, ghafla tu kalianza kumweka katika njia panda. Hofu hiyo ikamweka katika mizani kwa kuzivuta kumbukumbu za matukio kwa kipindi chote ambacho alikuwa pamoja na Richard. Ikawa sasa ni kama vile alikuwa anajifanyia usairi mwenyewe utakaomwezesha kumpatia moyo wa kuendelea na dhamira yake ambayo alikuwa amedhamiria, dhamira ya kulizungumzia swala la ndoa kwa Richard. Judith aliyakumbuka vizuri kabisa matukio mengi mazuri ambayo yalikuwa yanaonyesha upendo kati yao, kama vile kununuliwa vitu pamoja na nguo za thamani katika maduka ambayo wanauza bidhaa hizo kwa bei ghali, kutoka pamoja kwa ajili ya kuenda kula chakula cha usiku katika hoteli za kifahari ama katika migahawa ya kimataifa pia. Lakini pia alikuwa anakumbuka matukio ya kuhudhuria kwa pamoja mialiko tofauti ya sherehe ambazo alikuwa anaalikwa, ama hata wakati mwingine walikuwa nafurahisha nyoyo zao kwa kuenda kwenye mahoteli yaliyopo nje ya jiji la Dar es Salaam, ama hata katika majumba tofauti ya starehe. Ujumla wa kuyakumbuka matukio hayo yote ambayo walikuwa nafanya kwa pamoja kwa upendo ulifanya Judith ajione kwamba ilikuwa ni nembo maalum ya Richard na kuamini kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa ameshaguliwa. Lakini pia pamoja na kuyakumbuka mazuri yote ambayo yalikuwa yamefanyika kati yao, pia alianza kuikumbuka mizozo ambayo alikuwa anazoza na kupitia mambo madogo tu. Alikuwa anakumbuka kama vile kukasirikiana kutokana na maudhi ambayo yalikuwa yanasababishwa na vijambo vya kipuuzi tu. Wakati mwingine vilikuwa vinawafikisha kununiana kwa saa kadhaa ama zaidi ya siku moja. Baadhi ya matukio ambayo walikuwa naudhiana waliweza kuombana misamaha, lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa nawafanya wasiombane misamaha kwa sababu kila mtu alikuwa anajua na kwamba alikuwa na haki ya kuvuta kamba katika upande wake. Na mizozo ambayo hawakuombana misamaha ilikuwa naweza kumalizika kimya tu na kuwa kama vile hakukuwepo na mtafaruku uliotokea kati yao. Alipoyaweka matukio hayo yote katika mizani, aliona kwamba mengi yalikuwa ni mazuri, japo kuna kasoro chache ambazo ndizo zilikuwa zinajitokeza. Akazichukulia kwamba hizo zilikuwa ni sehemu ya kawaida tu kwa binadamu ambao wanaishi kwa karibu. Ukweli huo ukamweka Judith katika imani ambayo alikuwa ameikubali kwamba walikuwa wanapendana kwa dhati kabisa, yeye pamoja na Richard. Na sasa akajiona kwamba alikuwa katika nafasi kubwa ya kuolewa naye bwana Richard. Hali hiyo ikamrejesha nguvu ya kuitupa karata yake juu ya meza na kisha kuzungumza na Richard kuhusu mustakabali wa ndoa. Richard. Judith alianza kuita vile. Alikuwa amezoea kumuita Richard Rich, lakini leo alikuwa amemuita kwa jina lake lote Richard. Richard ambaye muda huu alikuwa amesimama tu mkabala na kioo ambacho kilikuwa kwenye kabati la kuvalia akiwa anazichana nywele zake. Aligeuka mara moja na kisha kuitikia wito, na huku alikuwa anamtazama Judith ambaye yeye muda huu bado alikuwa amekaa tu kitandani mara baada ya kumaliza kuvaa. Samani, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Alikuwa anazungumza na Judith na huku alikuwa anajaribu kuyatuliza macho yake kumtazama Richard usoni, na wakati mwingine alikuwa anayokwepesha pia.
Richard alishtushwa mno na kauli hiyo. Mara baada ya kugundua kwamba Judith alikuwa amekosa utulivu usoni mwake wakati akizungumza hivyo, akahisi labda kulikuwa na shida sehemu. Ni jambo gani ambalo unahitaji kuuliza? Alikuwa anauliza pale swali Richard, na huku alikuwa ameganda tu na kitana chake mkononi. Nilikuwa nataka nikuulize swali Richard, je, una mpango wowote wa kunioa? Alikuwa anauliza pale swali Judith. Richard alionekana wazi kabisa ni kama mtu aliyesukumiwa ngumi ya ghafla iliyokwenda kutua usoni mwake. Akiwa ameishiwa nguvu ghafla mara baada ya kupigwa swali hilo, akajikokota na kujisogeza taratibu mpaka kwenye kabati la kuvalia, akaliegemea kabati. Uso wake ulikuwa umepigwa na tahayari ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na haha kulitafuta jibu la swali hilo. Macho yake alikuwa ameshindwa kabisa kuyakabili macho ya Judith ambayo alikuwa anamtazama muda wote. Akaitazama tu sakafu iliyojengwa kwa marumaru kama vile eneo hilo ndilo labda lingetoa majibu ya swali ambalo alikuwa ameulizwa. Ukimya huu wa Richard ukaanza kumchanganya Judith. Akili yake ilianza kukataa kuamini kile ambacho alikuwa anakusudia kutokea kwa Richard. Richard alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepata kigugumizi kujibu swali hilo ambalo lingehitimisha ndoto ya Judith, ndoto ya kuolewa na Richard. Mbona sasa hunijibu swali Richard? Alikuwa anauliza pale swali Judith, na huko sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa ilikuwa na ukakamavu wa kutaka ajibiwe. Lakini moyo wake ulikuwa unasambaratika kwa maumivu yaliyoanza kumkatisha tamaa. Uoga pamoja na hofu ya kupewa majibu yatakayomuumiza, vyote vilikuwa vinaitafuna nafsi yake Judith. Hali hiyo ikaweka moyo wake katika mapigo ya kasi ambayo yalikuwa yanatisha kabisa mpaka uhai wake. Richard alianza kwanza kwa kupiga kiti na kushusha pumzi ndefu, huku uso wake ulikuwa bado unatazama sakafuni, na kisha akatoa jibu. Kusema kweli kabisa, hapana Judith. Alikuwa anajibu pale Richard kama vile alikuwa anazungumza na sakafu ambayo alikuwa anaitazama muda wote, na kisha akainua uso wake na kumtazama Judith. Naweza kusema kwamba sina mpango wowote wa kukuoa Judith. Alikuwa anamalizia kuzungumza pale bwana Richard. Yesu wangu. Judith akajikuta alikuwa anazungumza pale peke yake na kuishiwa nguvu kabisa, na huku alikuwa amefumba macho yake. Na anajua wazi kabisa kwamba haitakuwa rahisi Judith. Lakini Richard kwani alimaliza hata kuendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze kwa ajili ya kutetea maamuzi yake. Judith akawa inakisha kumnyoshia mkono Richard kumzuia asiendelee kuzungumza. Kimya kilipita katikati yao. Judith alishusha pumzi ndefu kwa nguvu, na huku bado alikuwa amefumba macho. Baada ya sekunde chache akauliza swali. Hivi ni kweli kabisa Richard, uko serious na hilo jibu lako ulilonipatia? Alikuwa anauliza pale swali Judith. Richard akaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika wakati mgumu mno, lakini pamoja na kuwa katika hali kama hiyo, bado alikuwa anakusudia kuwa katika mstari wa ukweli. Ndio Judith, niko serious na jibu hilo. Alikuwa anazungumza pale Richard. Judith akanywea. Kila kiungo chake cha mwili kilionekana wazi kabisa kama vile kilikuwa kimekata kufanya kazi yake. Akatulia pale kitandani ambapo alikuwa. Ghafla akalikumbuka tukio la kufanya mapenzi na Richard saa chache tu zilizopita, mara baada ya kurejea usiku kutokea studio kabla hawajalala na kuamka asubuhi ya leo. Alikuwa na tukio geni kabisa kwa msikilizaji, lakini sasa tukio hilo la saa chache tu zilizopita likawa ni kama vile tukio pekee katika maisha yake na Richard ambalo lilimpatia picha halisi jinsi Richard alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anamchezea tu katika maisha ya ngono ambazo alikuwa anafanya miaka yote,
huku yeye akiwa anaamini kwa imani zote kwamba labda hiyo ilikuwa ni njia ya kuelekea katika kufunga ndoa, lakini kumbe sio. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana katika maisha yake Judith, na alikuwa anausikia kabisa moyo wake vile ambavyo ulikuwa na katika pande mbili kwa maumivu makali mno ambayo naweza kusema kwamba hajawahi kabisa kukutana nayo kabla. Alikuwa anajiona kama vile alikuwa anaelekea kuzimia. Akajaribu sana kupambana na hali hiyo isimtokee akiwa ndani ya nyumba hiyo ambayo sasa ilishakuwa ni nyumba asiyotaka aendelee kuwemo tena. Akamudu kuizuia hali hiyo mbaya, lakini sasa akastukizwa na tukio jingine ambalo laiti kama angepatwa na hisia za mapema kwamba lilikuwa njiani kumtokea, basi kamwe asingeweza kabisa kuliruhusu limtoke mbele ya Richard. Richard alishakuwa kama shetani mbele yake. Yalikuwa ni machozi ambayo alikuwa ameshindwa kabisa kuyazoea. Kuna kitu kilikuja kumbana kooni na kumwanzisha kilio ambacho kilikuwa na kwikwi ambayo ilimweka kwenye kilele cha majuto. Richard akamsugalia na kumshika maungoni ili kusudi aanze kumbembeleza, lakini Judith akaupangua kwa nguvu mkono wa Richard usimshike kabisa. "Tafadhali Richard, usinishike." Alikuwa anazungumza na Judith kwa sauti ambayo ilikuwa na chuki iliyotawaliwa na hasira ambazo zilikuwa katikati ya kilio hicho. Na kuanzia siku hiyo, msikilizaji, mahusiano kati ya Richard pamoja na Judith tunaweza kusema kwamba yalikuwa yameingia doa. Tukielekea tena upande wa pili, msikilizaji, tunakutana na bwana John Silas ambaye huyu alikuwa varandani mwa nyumba ambayo alikuwa anaishi iliyokuwa na chumba kimoja tu cha kulalia, lakini pia kulikuwa na varanda moja, jiko pamoja na choo, na ilikuwa ni nyumba ambayo alikuwa amepanga. Alitekeleza tabasamu dogo mdomoni mwake wakati akisoma barua ambayo alikuwa ameletewa na mshinga wake, ambayo ilikuwa inajibu barua yake ya uchumba aliyokuwa amemchumbia rafiki yake wa kike ambaye huyu anaitwa Dina siku chache zilizopita. Barua hiyo ambayo alikuwa anaisoma ilikuwa inaeleza jinsi ambavyo alikuwa amekubaliwa uchumba wake, na tabasamu ambalo alikuwa amelijenga usoni lilikuwa limekuja mara baada ya kusoma masharti ambayo alikuwa anahitaji yatimizwe siku ambayo atapeleka mahari. Baadhi ya masharti hayo alikuwa anayaona kama vile ni aina ya mzaha unaochekesha. Kukubaliwa kwake kumwoa Dina alikuwa ametarajia ndio, kwa sababu alikwisha kuizungumza hiyo nia yake kwa mwenyewe Dina. Wakakubaliana, ndipo sasa alipomtuma mshenga kuipeleka hiyo posa nyumbani kwake na Dina. Lakini pia hata kabla ya kulizungumzia swala hilo, mahusiano yao ya kimapenzi yalikwisha dumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, nayo yalikuwa nafahamika vizuri kabisa kwa wazazi wa Dina. Halikadhalika yalikuwa nafahamika pia kwa wazazi wake John mwenyewe. Pamoja na kwamba mila za Kiafrika huwa zinawaweka mbali kabisa mtu na mkwewe, lakini mahusiano yake pamoja na Dina yaliweza kumweka karibu na mama mkwe wake, kiasi kwamba kulikuwa na urafiki fulani ambao walikuwa wameongeza aina ya utani wa hapa na pale. Ukaribu huo wa John pamoja na mama mkwe wake ndio uliompatia John uelewa kwamba posa yake hiyo isingekumbana na vikwazo vyovyote vile. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mama yake na Dina ndiye ambaye alikuwa na sauti ndani ya nyumba hiyo, huku baba yake na Dina ambaye ni mstaafu akiwa hana kabisa kauli ya kumpinga mwanamama huyo. Mama yake na Dina ambaye bado alikuwa ni mwajiriwa ndiye ambaye alikuwa anaihudumia nyumba kwa karibia kila kitu. Bwana John alikunja barua hiyo ya posa ambayo alikuwa anaisoma muda wote na kisha kuirudisha kwenye bahasha, na kisha akaiweka juu ya meza, na yeye mwenyewe akajilaza kivivu kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia. Uso wake aliuelekeza juu na kulitazama pangaboi ambalo lilikuwa linazunguka kwa kasi ndogo. Uzungukaji wa pangaboi hilo ambalo alikuwa anawatazama ilikuwa ni kama vile alikuwa anarudisha nyuma kumbukumbu zake kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita, kwa kuikumbuka siku ambayo yeye pamoja na Dina walionana kwa mara ya kwanza kabisa. Siku hiyo bwana John anakumbuka kwamba ilikuwa ni siku ya Jumamosi, na alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa siku hiyo. Siku hiyo alikwenda katika eneo la Ndege Beach akiwa na pikipiki yake. Hakuwa mgeni kabisa katika eneo hilo. Alikuwa na mazoea ya kwenda mara kwa mara kwa ajili ya kuogelea kutokana na fukwe hizo kuanza kupendeza ukilinganisha na fukwe nyingi zilizopo hapa Dar es Salaam, kama ukiziondoa zile fukwe za huko Kigamboni.
Akiwa na begi lake ambalo alikuwa amebeba nguo yake ya kuogelea baada ya kufika kwenye hiyo fukwe, Bwana John akalitoa begi juu ya mchanga mweupe hatua chache kutoka baharini. Aliwatazama kwa sekunde chache watu ambao walikuwa wanaogelea kwenye hiyo bahari ambayo haikuwa na mawimbi makubwa kwa siku hiyo, na kisha aliinama tena, akalifungua begi lake na kutoa bukta ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuogelea nayo. Lakini kabla hajaiva bukta hiyo, alijifunga taulo kubwa ambalo lilikuwa linaziba maungo yake ya kati mpaka miguuni mwake. Akaivua suruali yake ya jinsi kwa kuiunganisha na chupi ambayo alikuwa amevaa na kuzikunja vizuri nguo hizo, na kisha akavaa bukta ya kuogelea. Mara baada ya kuwa kamilifu sasa kwenye hali ya kwenda kuogelea, akachukua nguo zake ambazo alikuwa amezivua na kuzitia kwenye begi pamoja na ile taulo. Badala ya kwenda kuogelea baharini sasa, mara baada ya kumaliza kubadilisha nguo zake, Bwana John alikaa kwenye mchanga kando na pale ambapo alikuwa ameweka begi lake, na alianza kuwatizama watu ambao walikuwa wanaogelea kule baharini. Akavutiwa na kundi dogo la wasichana watatu. Wawili walikuwa wanaonekana angalau walikuwa wanaweza kujaribu kuogelea, lakini wale watatu alikuwa hajui kabisa kuogelea. Msichana huyu watatu ndiye ambaye alimvutia zaidi Bwana John, na sio kwamba kwa vile alikuwa hajui kabisa kuogelea kama ambavyo alikuwa anamtazama, lakini pia alikuwa na mvuto kuliko wale wenzake wote wawili ambao alikuwa nao. Msichana huyu ambaye alikuwa na umbo la kupendeza lenye urefu wa wastani, alikuwa amependezwa na nguo za kuogelea aina ya bikini ambazo zilimfanya Bwana John apatwe na ushawishi wa kumkaribia msichana huyu ili kusudi amuone vizuri. Aliendelea tu kumtazama huyu msichana vile ambavyo alikuwa anajilaza kwenye maji kama mtu ambaye alikuwa anataka kuogelea, lakini kwa kukosa ustadi wa kujua kuogelea, akawa anaishia kwenye mwelekeo wa kuzama kila pale ambapo alikuwa anajaribu kuogelea. Wakati huo wote mrembo huyu alipokuwa anajaribu kuogelea, alijikuta alikuwa anaishia kupiga magoti na sura yake kuangukia kwenye maji. Kitendo hicho kilimfanya ajiinue kwa haraka kila tukio hilo lilivyokuwa linatokea, na kuonyesha uoga wa kuogopa kuzama, na huku alikuwa anajifuta maji usoni na kuhema kwa kuacha mdomo wazi na kuzitafuta pumzi kwa kurukaruka kwenye maji, na huku alikuwa anatazama huko na kule. Hali hiyo ilimfanya Bwana John Silas kutabasamu peke yake tu. John aliondoka pale ambapo alikuwa amekaa na kuelekea kwenye maji. Alikwenda katika upande ambapo alikuwepo wale wasichana watatu na kumfuata yule ambaye alikuwa hajui kabisa kuogelea. Samani, una nia ya kujua kuogelea? Alikuwa anazungumza pale John kumwelekezea yule msichana ambaye alikuwa ametokea kuvutiwa naye. Uso wa msichana yule ukajengwa na aibu kwa kugundulika kwamba kumbe hakuwa anajua kabisa kuogelea. Hata hivyo aibu hiyo akaiziba kwa tabasamu ambalo lilikuwa na haya. Na kwa jinsi vile ambavyo anajaribu kuogelea kama ambavyo nimekuona, katu na kueleza ukweli kabisa kwamba hutokuja kujua kuogelea. Alikuwa anaendelea kuzungumza pale Bwana John bila hata kusubiria jibu la huyo msichana. Akatulia sekunde chache na kisha kuendelea kuzungumza. Kwanza kabisa ni mwoga, lakini pili maji hayawezi tu kukuinua kwa sababu tu unataka kuogelea. Kuna mbinu zake za uogeleaji ambazo lazima ufundishwe ndipo utakapoweza kuogelea. Alikuwa anazungumza pale John, na ndipo sasa alikumbuka kwamba alikuwa amesahau kabisa hata kujitambulisha. Mimi naitwa John. Naitwa John Silas. Sijui mwenzangu unaitwa. Alikuwa anauliza pale swali Bwana John. Moja kwa moja macho ya msichana yule yakawaangalia wenzake ambao walikuwa wameacha kuogelea, na walikuwa nakuja pale ambapo yeye alikuwa amesimama pamoja na John. Vipi tena jamani? Mmoja kati ya wale wasichana wenzake wawili alikuwa anamuuliza pale swali, na huku alikuwa anajaribu kumtazama John kwa kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa nataka nimfundishe huyu mwenzenu namna gani ya kuogelea, alikuwa anajibu pale John, ingawaje swali ambalo lilikuwa limeulizwa halikuwa limemlenga yeye. Nyuso za mshangao zikajengwa na wasichana hao wawili na kuonyesha dhahiri kabisa kwamba hawakuwa wametarajia jibu kama hilo. Wakajikuta walikuwa wanamtazama tu mwenzao kama kutaka kujua alikuwa amefikia wapi na hilo wazo. Mwenzao hakujibu chochote,
Ukimya wake ukawajumuisha wote watatu kupigwa na ganzi ya kutokujua wajibu kitu gani kwa mtu huyo, au wawili hao wamshauri kitu gani mwenzao. Nitarejea basi baadaye kidogo ili kusudi nipate kujua mmeamuaje. Alikuwa anazungumza pale jioni na kisha akajilaza kwenye uso wa maji na kuanza kuogelea kwa ustadi wa kukusudia kuwaonyesha wale wasichana wote namna gani ambavyo alikuwa anajua kuyakata maji. Joni aliogelea kwa umbali mrefu kama njia ya ushawishi kumfanya huyo msichana, endapo atakubali kufundishwa, basi ajione kwamba atakuwa salama katika mikono yake. Joni aliporejea tena kwa wale wasichana, hatimaye walikubali amfundishe mwenzao, lakini kwa sharti la kwamba hata wao walikuwa wanahitaji kufundishwa pia. Nafikiri kwamba kuna shida kabisa jamani. Basi nitaanza na huyu mwenzenu ambaye hajui kabisa kuogelea, na kisha mtafuata na nyie vile vile. Alikuwa anazungumza pale bwana Joni, na wazo la Joni lilikubaliwa. Wakiwa wawili peke yao kabla ya kuanza kufundishana kuogelea, bwana Joni alikumbuka kujitambulisha tena. Majina yangu anaitwa Joni Silas. Alikuwa anazungumza pale bwana Joni. Macho ya Joni na macho ya yule msichana yalitazamana. Joni akauhisi moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi ya umeme, na hapo ndipo alipojua ni kitu gani ambacho kipo katika moyo wake dhidi ya msichana huyu. Mimi naitwa Dina. Msichana huyu alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaonyesha tabasamu dogo ambalo lilikuwa limefichwa kwa dhamira fulani. Na hiyo ndio siku ambayo bwana Joni alikuwa anaikumbuka siku ya leo, na ilikuwa ni siku ambayo hatokuja kuisahau kamwe. Mara baada ya kumaliza kumbukumbu hizo, bwana Joni aliacha kulitazama panga boi ambalo lilikuwa linazunguka na kisha kukiangalia kiambaza cha varadani kwake. Akiwa hajaondoka bado kimawazo kuzikumbuka siku za mwanzo kabisa alivyoonana na Dina, Joni alizikumbuka siku hizo jinsi vile ambavyo alikuwa anapanga na wasichana hao siku za kuendelea kuwafundisha kuogelea. Akiwa ameanza kwa kumfundisha Dina kama makubaliano yalivyokuwa anasema, Joni akajikuta alikuwa anampata wakati mgumu sana wa kutoonyesha hisia zake za mapenzi, jinsi vile ambavyo alikuwa anateketea kimapenzi kwa msichana huyu, hasa pale ambapo alikuwa anauzuia mwili wa Dina kwa mikono yake ambayo ilikuwa inalaliwa na Dina, ambaye alikuwa anajilaza juu ili kusudi asizame, wakati ambao alikuwa anamfundisha mbinu za kutumia mikono na miguu wakati wa kuogelea. Kitendo hicho kusema kweli kabisa ambacho kilifanya mguso wa mara kwa mara kwenye matiti ya Dina na ulaini wa tumbo lake msichana huyo kilikuwa kinampeleka Joni katika hisia za matamanio zaidi. Isitoshe, wakati mwingine Dina alikuwa anaonyesha uoga wa kuzama na kujikuta alikuwa anamkumbatia kabisa Joni. Kitendo cha mgusano wa miili yao kwa kukubatiwa na Dina kilikuwa kinafanya Joni awe anajisi kama vile mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Lakini sasa kadiri vile ambavyo alikuwa anazidi kuzoeana, macho yao pia yakaanza kuonyesha ukweli wa mambo kila pale ambapo alikuwa anatazamana. Ujumbe wa kuonyeshana kwamba wote wawili walikuwa wanahitajiana ukawa dhahiri kabisa kati yao. Siku moja bwana Joni Silas akaamua kuvunja kabisa ukimya. Dina. Alikuwa anaita vile bwana Joni wakati wapo ndani ya maji yaliyofika kwenye vifua vyao, na walikuwa wanatazama na ana kwa ana. Bwana Joni mara baada ya kuita akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Nilikuwa natamani sana siku moja uwe mpenzi wangu, Dina. Alikuwa anazungumza vile bwana Joni, lakini msikilizaji, ajabu ni kwamba Dina hakuonyesha kabisa mshtuko wowote na kauli hiyo, ikiwa ni kinyume kabisa na Joni vile ambavyo alikuwa anatarajia kwamba labda ingeleta ubishani kati yao. Nilikuwa najua vizuri kabisa Joni kwamba kuna siku utakuja kuniambia kama hivi. Alikuwa anazungumza vile Dina na kisha kuikunja miguu yake ndani ya maji na akaanza kuelea, na huku kichwa chake kikiwa juu, na huku alikuwa anapuliza nje maji ambayo yalikuwa yanaingia mdomoni mwake. Lakini pia nilikuwa natamani sana upajue wapi ambapo anaishi Dina. Alikuwa anaendelea kuzungumza pale bwana Joni. Ni sawa, tutapanga siku.
Alikuwa anazungumza pale tu Dina kiurahisi kama vile jambo hilo halikuwa na umuhimu wowote kwake, na kisha alianza kuogelea na kumwacha John akiwa amesimama pale pale ambapo alikuwa. Hawakupanga ni lini wangetembeleana, lakini sasa John alisita kulikobisha jambo hilo. Alikuwa anahofia kwamba angeonekana anaharakisha mambo. Dina naye alikuwa anaonyesha kama vile hakuwa na chochote ambacho alikuwa amezungumza kati yao. John aliendelea tu kuwafundisha kuogelea wale wasichana wengine, huku Dina yeye alikuwa kwenye hatua kubwa kabisa kujua kuogelea. John akaona subira yake inaweza kumponza. Akazungumza tena kumwelekezea Dina. Dina, nilikuwa nahitaji Jumapili uje nyumbani kwangu. Alikuwa anazungumza pale John kumwambia Dina kwenye simu. Safari hii ilikuwa sio ombi tena, bali ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekianza toka mwanzo. Lakini John, si tutaonana Jumapili biche? Basi tutakapoonana ndio tunaweza kulizungumzia jambo hilo pia. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ya utulivu. John akatambua wazi kabisa kwamba yupo kwenye kuyeyushwa na Dina. Akakaza buti. Mimi sitoelekea biche Jumapili. Nitatumia hiyo siku kwa ajili ya kukusubiria wewe hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza pale John. Lakini sasa John, huone kama utakapokuja biche wanaweza kunieleza vizuri nyumbani kwako ni wapi, na tutakapoipanga siku itakuwa ni swala la mimi kuja tu nyumbani kwako moja kwa moja. Mimi naishi Kimara Baruti. Niambie ni saa ngapi utakuja Kimara hiyo siku ya Jumapili, ila kusudi mimi nikusubiria kituoni. Alikuwa anazungumza pale John. Lakini John, jamani, mbona hivyo? Nimekwambia kwamba tutakapoonana biche ya Jumapili tutazungumza yote. Kwani wewe una wasiwasi gani jamani? Kwa sasa wananikatalia Dina, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali bwana John, lakini sasa ni kimya tu ndicho ambacho kilikuwepo kwenye simu hiyo. Dina. Abe. Na kuuliza swali kwamba kwa sasa mimi najua kwamba hutaki, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali bwana John. Akamsikia Dina kwenye simu alikuwa anashusha pumzi ndefu na kisha akajibu. Sawa, basi nitakuja saa 4 za asubuhi. Utanisubiria kituoni. Hatimaye sasa Dina alikubali mwaliko. John aliwaanza huo muda wa saa 4 ambao Dina alikuwa amezungumza. Akaufikiria vizuri kabisa huo muda jinsi vile ambavyo unatumiwa kwa siku za Jumapili kwa watu mbalimbali kupeana ahadi kama hizo. Hakujua kabisa ni kwa nini muda kama huo ulikuwa unaonekana kwamba ni muda bora kuliko muda mwingine katika siku hii ya Jumapili. Basi sawa Dina, utakuta na kusubiria kituoni. Alikuwa anazungumza pale John. Mara baada ya kukata mawasiliano bwana John alitambua wazi kabisa kwamba zilikuwa zimesalia siku 2 ili kuweza kuifikia Jumapili. Akaomba ahadi ya Dina iwe ni ya kweli, na akamwomba Mwenyezi Mungu siku hiyo kusitokee tatizo lolote, labda ambalo litaingiza doa ahadi hiyo. Na ni kweli kabisa, mara baada ya siku 2 Jumapili ikafika. John alikuwa kituoni kabla ya saa 4 za asubuhi kwa ajili ya kumpokea mgeni wake. Akatarajia kumwona Dina akiwa anasili kwa daladala, lakini sasa alishangaa sana mara baada ya kumwona alikuwa anateremka kwenye taksi. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa penzi lao jipya. Na sasa kama ambavyo tunaona walikuwa natarajia kuoana. John aliinuka kutokea pale kwenye varanda ambapo alikuwa amekaa, akaichukua barua yake ya majibu ya posta na kisha kuingia nayo chumbani kwake. Alifikiria sana mahari ambayo alikuwa ametajiwa. Kidogo ilikuwa juu, lakini haikumuumiza sana kichwa. Akafikiria namna ya kuzipeleka habari hizo kwa wazazi wake. Alijua kabisa kwamba angelaumiwa kwa kiasi fulani kwa kuyafanya mambo peke yake, mpaka amefikia hatua kama hiyo bila kuwahusisha wazazi wao. Hilo nalo halikumsumbua sana kichwa. Wazazi wake hawakuwa wakiendekeza lawama ambazo hazikuwa na tija. Walikuwa ni waelewa kabisa na wenye ufahamu wa kuyajua mazingira tofauti. Simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Mudi, rafiki yake wa karibu. Mudi vipi?
Alikuwa anazungumza pale jioni mara baada ya kupokea simu hiyo. John, nakuja nyumbani kwako sasa hivi. Vipi, uko nyumbani? Wewe uko wapi kwani Mudi? Nina kama dakika 3 ama 2 nitakuwa nimeshatia timu hapo nyumbani kwako. Basi sawa, kuna shida, utanikuta. Alikuwa anazungumza pale John. Na ni kweli kabisa, dakika chache baadaye Mudi alimkuta John alikuwa analifunga jokofu lake mara baada ya kujimimilisha maji ya kunywa kwenye glasi na kurudisha chupa tena kwenye friji. Na mimi nahitaji hayo maji John. Alikuwa anazungumza pale Mudi na kisha kwenda kuchukua glasi ambayo ilikuwa ndani ya kabati la vyombo la kisasa. John ambaye alikuwa ametoa tena nje ya jokofu chupa ya maji ambayo alikuwa ametumia mwanzo, alimmiminia maji bwana Mudi kwenye glasi. Mudi alianywa maji na huku alikuwa amesimama vile vile. Posa imejibu Mudi. Alikuwa anazungumza pale John. Usiniambie. Alikuwa anazungumza pale Mudi na huku alikuwa anafuta mdomo wake kwa mkono wake na kuiweka glasi juu ya meza. Subiri nikuletee barua yenyewe uione. Alikuwa anazungumza pale John na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na furaha kubwa na alikuwa anaelekea chumbani kwake. Mudi ni kweli kabisa aliisoma barua hiyo, na kadiri vile ambavyo alikuwa anaendelea kuisoma, uso wake ulikuwa unazidisha tabasamu zaidi mpaka alipoimaliza. Kwa sasa bwanangu John, ni kweli kabisa unaoa? Ndio, manake unashangaa kitu gani sasa Mudi? Lakini mahari wamegonga mwanangu. Kitu chenye ni gari kabisa kile, unakionaje? Kweli kabisa mwanangu. Dina mgogoro. Alikuwa anazungumza pale Mudi na wote wakajikuta walikuwa wanacheka na kugogeshiana mikono. Lakini sasa mwenyewe ushamwambia tayari ama? Alikuwa anauliza pale swali Mudi. Kumwambia nani tena? Dina au? Ya, kumwambia mwenyewe Dina ndio. Sijamweleza bado, lakini si atakuwa anajua jamani ama? Hata kama anajua, kumwambia wewe nako kuna raha yake bro. Basi nafikiri kwamba hilo halina shida. Na kwa sababu jioni atakuja hapa, basi nitamweleza. Isitoshe nina mpango wa kumnunulia na kumvisha pete ya uchumba. Lakini hatutafanya sherehe yoyote ile. Basi utakometisha sana bro. Hebu mpigie kabisa simu basi umpatie taarifa hizo nzuri. Hivi Mudi, unajua kwamba hata wazee bado sijawaambia hizi taarifa? Unasemaje John? Alikuwa anauliza pale swali Mudi akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa hajaamini kile ambacho mwenzake alikuwa anazungumza. Ya, ni kweli kabisa hata wazee sijawaambia bado. Lakini si wanajua kwamba wameshachumbia ama? Hata hilo bado sijawaambia vile vile. Acha masiara yako bwana John. Kweli kabisa nakwambia Mudi. Alikuwa anazungumza pale bwana John. Mudi alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshoka ghafla. Akakaa kwenye sofa na kisha kushusha pumzi ndefu. Yaani wewe John, siku zote hizi za mchakato wa kutaka kumchumbia Dina, inamaanisha kwamba wazazi wako kweli kabisa hakuna chochote ambacho walikuwa wanajua? Alikuwa anauliza pale swali John na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kama mtu ambaye alikuwa amekosa amani. John naye akajikuta alikuwa anakaa kwenye sofa. Lakini leo ndio anakwenda kuwafahamisha Mudi. Ya, wazazi wangu ni watu waelewa sana, kwa hivyo naamini kabisa kwamba watanielewa tu. Alikuwa anazungumza pale John na sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajitetea. Lakini sasa hivyo ambavyo nafanya ni kama dharau ya kiaina fulani mwanangu. Nakwambia ukweli kabisa John. Maana wazazi wao ndio watakaokuwa kila kitu katika harusi yako.
Alafu anasema kwamba mpaka sasa wajui kabisa kama umechumbia, na wakati wanamjua vizuri kabisa Dina. Haipendezi kabisa kama hivyo mwanangu, nakwambia kweli kabisa. Usijali kabisa Modi. Naamini kabisa kwamba yote nakwenda kuyaweka sawa, wala usiwe na pressure. Lakini sasa shida yako John ni kwamba unajiamini sana mwanangu, hata katika mambo ya msingi kama haya. Alikuwa anazungumza pale Modi kuendelea kumlaumu mtu rafiki yake John. Lakini sasa bwana John hakuwa anataka kuendelea kuzungumzia taarifa hizo. Aliamua kubadilisha mazungumzo. Tukielekea tena upande wa pili, msikilizaji, Mzee Ken Richard Korogwe, tajiri maarufu kabisa hapa Dar es Salaam, mwenye kumiliki meli 2 ndogo za mizigo ambazo zinaitwa vidigidigi, zinazosafirisha mizigo kwenye mwambao wa Afrika ya Mashariki kama vile Mombasa, Zanzibar pamoja na Komoro, na ambaye pia ni mmiliki wa maroli ya mafuta na vituo kadhaa vya mafuta katika maeneo tofauti hapa Dar es Salaam na vingine vikiwa huko mikoani, ndiye baba mzazi kabisa wa Richard. Mtoto pekee ambaye alikuwa amemzaa na mke wake kwa miaka 35 ambayo ameishi ndani ya ndoa. Mara baada ya Richard kuzaliwa, miaka michache baadaye mke wake aligundulika kwamba alikuwa na matatizo ya tumbo na alifanyiwa upasuaji na kuondolewa kabisa kizazi. Hali hiyo iliwafanya wabaki na mtoto mmoja tu ambaye ndio Richard. Kubaki kuwa na mtoto mmoja tu kuliwafanya yeye pamoja na mke wake wamuone Richard kama jicho lao, nembo ama hata tunda la ndoa yao. Mzee Ken pamoja na mke wake walihakikisha wanampatia Richard elimu iliyo bora kabisa na kumfanya Richard afanikiwe kupata shahada yake nchini Uingereza. Mzee Ken kitaaluma alikuwa ni mhasibu, na awali alishawahi kuajiriwa kama mhasibu mkuu katika kampuni ya mafuta kwa miaka kadhaa kabla hajateuliwa kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala, kabla ya kuacha hiyo kazi na kufungua biashara zake ambazo ndizo anamiliki mpaka leo. Mafanikio ya Richard kupata shahada yalitokana na umahiri wake kwenye somo la hisabati na huko kuridhirisha kurithi kipaji cha babake mzazi. Richard mara baada ya kupata shahada yake nchini Uingereza, alirejea hapa nchini Tanzania na kujiunga na biashara za baba yake, na akawa ni mmoja kati ya viongozi katika kampuni ambayo baba yake alikuwa anamiliki. Malezi alimfanya Richard kuwa na jeuri pamoja na kiburi cha kuwadharau watu. Ujio wa Richard kwenye hiyo kampuni ya baba yake ulizua malalamiko mengi kabisa ya kuwanyanyasa wafanyakazi, na malalamiko hayo yakamfikia Mzee Ken mwenyewe. Lakini Mzee Ken, kutokana na shinikizo kutoka kwa mke wake ambaye ni mamake na Richard, akawa anashindwa kabisa kumchukulia hatua kali mtoto wake. Badala yake alikuwa anamsihi asiwe na wanyanyasa wafanyakazi, hasa wa ngazi za chini kwenye kampuni yake. Usia wake ukasaidia kupunguza kwa kiasi fulani manyanyaso hayo. Lakini haukumaliza dharau za kijana huyu ambaye alikuwa anaringia utajiri wa babake na elimu ambayo alikuwa nayo. Baadhi ya wafanyakazi walilazimika kuacha kazi kwa ajili yake kijana huyu. Ikawa sasa inamlazimu Mzee Ken apate kazi ya kuziba nafasi ambazo zinaachwa kwa kuajiri wafanyakazi wengine kila matukio hayo yanapojileta. Richard alikuwa haishi na wazazi wake. Alikuwa anaishi katika moja kati ya nyumba nzuri ambazo zilikuwa zinamilikiwa na babake mzazi, ambayo hii ipo katika maeneo ya Mlalakuwa. Huko ndiko ambako alikuwa anautumia muda wake na rafiki yake wa kike Judith mpaka walipokorofishana kuhusiana na masuala ya ndoa. Kitendo cha kijana Richard kukataa kabisa kumooa kilimdhihirisha Judith kwamba alikuwa hahitajiki tena na Richard. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilikuwa linampatia wakati mgumu sana. Likakatisha tamaa kabisa mustakabali wa hatima ya maisha yake ya ndoa kuishi pamoja na Richard. Ni wazi kabisa kwamba Judith alikuwa anampenda sana Richard. Na alikuwa anampenda sio kwa sababu alikuwa ni mtoto wa tajiri, lakini pia alikuwa anampenda kwa sababu ni kweli kabisa alikuwa anampenda toka moyoni na alikuwa anamheshimu kwa kila hali. Richard ndio alimfanya awe anakataa mialiko ya kumtaka kimapenzi ambayo alikuwa anapewa na wanaume wengi tofauti wenye uwezo wa juu kabisa wa kipesa. Kamwe hakuwa ametarajia kabisa kama ingetokea siku ya leo Richard angetamka kauli kama hiyo. Hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana kwake. Ingawa Richard alikuwa anaendelea kumbembeleza Judith kwamba waendelee kuwa wapenzi, lakini kwa sharti la kwamba hawatafunga ndoa,
wakati ambapo alikuwa anajaribu kumfafanulia maamuzi yake au ya kutomooa. Hata hivyo, Judith hakuridhia kabisa ombi hilo, ingawaje alikuwa anajua kama angelikubali lingetoa nafasi nyingine ya kuendelea kufaidika kupata huduma za Richard. Judith alikiri wazi kabisa kwamba kama angelikubaliana na ombi hilo, basi angekuwa sawa tu na kwamba amekubali kutumika kingono, huku akiwa anajua kabisa kwamba hawalewi. Ingawaje alikuwa nakiri wazi kabisa kwamba kama angekubaliana na ombi hilo, Richard angekuwa ni nafasi yake ya kuweza kuificha siri ya kukataliwa kwake kuolewa, lakini pia kungewezesha kuendelea kuwakomoa na kuwaumiza wanawake wenzake ambao walikuwa wanamwonea wivu yeye kuwa na Richard. Hata hivyo, Judith aliuona uamuzi wa kukubali kuendelea kuwa hawara wa Richard usingemsaidia chochote. Hakuwa tayari kabisa kuchezewa kisa tu aonekane na wanawake wenzake kwamba alikuwa amemdhibiti Richard. Kile ambacho alikuwa anahitaji yeye ilikuwa ni ndoa na sio kuchezewa. Maamuzi haya ya Richard ya kukataa kabisa kumooa yalikuwa yanamuumiza sana kila pale ambapo alikuwa anaikumbuka kauli hiyo, na wakati mwingine ilikuwa nafanya kama mwangwi ambao ulikuwa unamtesa mno kichwani mwake. Judith aliona kila aina ya dharau ambayo alikuwa amefanywa na Richard, na hakuwa amejiandaa kabisa kwa tukio la namna kama hiyo, kutokana na kujiamini kwa 100% kwamba yeye alikuwa ni chaguo lake Richard. Judith alikuwa anajua kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wenye sifa nzuri na mwenye mvuto kiasi cha kujiona kwamba alikuwa ni chaguo maridhawa kabisa kwa mtu kama Richard. Alikuwa anakumbuka jinsi vile ambavyo alikuwa hajasita kuonyesha dalili za kumkubalia wakati Richard alipokuwa anamzengia siku za nyuma, kabla hajafikia kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na mara baada ya kuwa wapenzi, urafiki wao ulikuwa wazi kabisa. Popote ambapo alikuwa anakwenda walikuwa pamoja. Mahusiano yao yalikuwa sehemu ya mazungumzo kwa vijana wenye umri wao, hususan wasichana ambao wengine hawakuwa wanaficha hisia zao za kumwonea wivu yeye. Viongozi waliokuwa na vyeo tofauti serikalini, katika mashirika binafsi pamoja na taasisi nyinginezo, wote walikuwa wanamjua Richard kwamba alikuwa ni mtoto wa mzee Kenny, mfanyabiashara tajiri. Na kila pale ambapo alikuwa anakutana naye wakati akiwa pamoja na Judith, Richard pia hakuwa na sita kutoa utambulisho kwamba yeye alikuwa ni mpenzi wake. Utambulisho huo ulikuwa unampatia umaarufu mkubwa sana Judith na kujulikana kama mchumba wa Richard. Ukamzidisha kupata marafiki ambao walikuwa wanajikomba kwake, na wakaibuka vile vile ambao walikuwa wanamwonea wivu. Umaarufu wa kujulikana kwake ulimfanya Judith apewe kipaumbele kwa kuletewa kadi kadhaa za mialiko kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa na daraja la juu kabisa kimaisha. Zilikuwa ni kadi ambazo zilikuwa zinamtaka ahudhurie vikao vya harusi, michango ya sherehe pamoja na harambee nyingine tofauti. Na mahudhurio yake katika shughuli kama hizo yalikuwa yanatukuzwa na kupokewa kama mtu maalum. Judith alikuwa nakiri wazi kabisa kwamba heshima zote ambazo alikuwa anapata huko nje zilikuwa zinatokana kwa yeye kuwa katika mahusiano na mtu kama Richard. Na sasa alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini Richard alikuwa anatumia nguvu zote hizo kumtambulisha kwa watu mbalimbali, na kisha anakuja kumtosa kiurahisi kama hivyo. Kusema ukweli kabisa, hiyo ilikuwa na muuma sana, na ilimuuma kwa sababu hakujua sababu ambayo ilimfanya Richard akatae kumooa. Moyo wake ulipata tabu ya kuamini labda kuna mwanamke mwingine ambaye Richard alikuwa amepanga kumooa na sio yeye. Lakini sasa alikuwa anashindwa kabisa kuliamini jambo hilo, kutokana na ukweli wa mzunguko wa maisha ambayo alikuwa ameisha akiwa na Richard. Richard alikuwa anampenda siku zote, na alikuwa anamtimizia kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Lakini pia aliweza kumfungulia hata akaunti ya benki ambayo ilikuwa na kiwango kizuri cha pesa, huku akaunti yake ya zamani ikiendelea kuwepo vile vile. Judith alikuwa anazidi kutatizwa na tukio la kukataliwa kuolewa na Richard. Ili hadi Richard tokea mwanzo kabisa alikuwa anamuonyesha dalili zote kwamba alikuwa anampenda, na alikuwa hajawahi kabisa kumfanyia visa vya aina yoyote ile, pamoja na kuzungukwa na hisia za kumuhisi kwamba labda alikuwa na wanawake wengine. Lakini sasa ni kwa nini Richard amekataa kabisa kunioa? Swali hilo ambalo Judith alikuwa anajiuliza ndilo lilibaki kuwa kama mwiba ambao walikuwa anamuumiza mno katika moyo wake kila pale ambapo alikuwa anajiuliza. Judith hakuwa ni mtoto wa maskini, lakini pia hakuwa ni mtoto wa tajiri.
Wazazi wake wote wawili walikuwa ni wasomi na wenye uwezo wa pesa wa kawaida tu, uwezo uliotokana na ajira zao, wakiwa ni watawala makazini ambako wanafanyia kazi. Maisha hayo ya wazazi wake ambao anaishi nao katika nyumba nzuri waliojenga huko Makongo, Dar es Salaam, na yeye mwenyewe kupewa elimu ya kutosha iliyompatia kazi nzuri, alikuwa anaamini kabisa kwamba yangeweza kumsaidia kumweka kwenye uamuzi wa kuachana na Richard, na kisha angejenga subira kwa kutoa nafasi kwa mwanaume mwingine msomi mwenye kazi nzuri pamoja na maisha mazuri, ambaye huyo angejitokeza akiwa na mapenzi ya dhati kwake na hatimaye kufunga ndoa. Kwa kupitisha uamuzi huo, Judith alijiandaa kupambana na wakati mgumu, wakati mahusiano yake na Richard yatakapojulikana kwamba yamevunjika. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kuna watu ambao wangemkabili bila aibu na kumuuliza ukweli wa jambo hilo kama ni kweli, na wengine wangetaka kujua hata sababu ya mahusiano yao kuvunjika, na wengi wao mara nyingi huwa wanakuwa ni wanawake. Ofisi za kampuni ya Mzee Ken zipo katika jengo moja kubwa tu hapa Dar es Salaam, jengo ambalo kulikuwa na maofisi mengine mengi tu ya makampuni tofauti, na jengo hilo liko katikati kabisa ya jiji. Ofisi za kampuni yake zilikuwa kwenye ghorofa ya 4 ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa na ghorofa zaidi ya 12. Mzee Ken mwenyewe alikuwa ameshikilia vyeo vya mkurugenzi mtendaji na mhasibu mkuu, huku mtoto wake Richard akiwa ni mkaguzi wa ndani wa mahesabu. Asubuhi ya siku hii ya leo, Richard aliingia ofisini kwake na kumkuta karani wake wa kike akiwa anashughulika tu na kompyuta. "Nitie Rama," alikuwa anazungumza mbele Richard kumelekezea karani wake bila kutanguliza salamu yoyote ile. Alikuwa anaonyesha kisirani asubuhi hiyo, na sauti yake ilikuwa ni kama amri. Karani huyu ambaye jina lake anaitwa Rehema alimtazama Richard na kugundua kwamba huyu bosi wake alikuwa na kisirani asubuhi hii. Rehema alikuwa anazijua vizuri kabisa tabia zake bwana Richard, na alikuwa amekwisha kuzizoea na kumzoea Richard mwenyewe. Aliubinua tu mdomo wake kwa aina ya dharau wakati Richard akiwa anaingia ofisini kwake. Rama ambaye alikuwa ni dereva ambaye alikuwa anatumia mara kwa mara kuliendesha gari la Richard pale ambapo alikuwa anahitajika dereva kwa ajili ya kuliendesha. Umri wake ulikuwa ni wa mtu mzima kabisa ambaye alikuwa amevuka miaka 50. Wafanyakazi wote katika hii kampuni kasoro Richard walikuwa wanamuita kwa jina la Mzee Rama. Mara zote mzee huyu alikuwa anavaa kofia ya barakashia na suti ya kaunda ambayo ilikuwa na rangi ya ugoro, ambayo ilikuwa ni sare yake ya kazini. Alifika ofisini kwa Rehema kuitika mwito, akasimama mbele ya meza ambayo alikuwepo Rehema. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu mpya tuliyoianza siku ya leo. Inaitwa Wivu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Max. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili, na tutaanzia hapa ofisini kwa Richard asubuhi ya leo, ambapo alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamuita Rama, ambaye huyu alikuwa ni dereva wa kampuni. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Wivu. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tuliishia, ilikuwa ni pale ambapo ni asubuhi ya siku hii ya leo ambayo mara baada ya Richard kumtamkia wazi kabisa mpenzi wake Judith kwamba hawezi kumooa, na huko sisi tukiwa hatujui kabisa sababu zilikuwa ni gani haswa, tayari Richard alikuwa amefika kazini kwake na kuhitaji aitiwe Rama. Rama ama Mzee Rama alikuwa ni dereva katika hii kampuni. Hatujui kabisa Rama alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani na mzee huyu wa makamo. Majibu ya maswali yote tuko nayo hapa katika sehemu ya pili siku ya leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Max, na huu ni Wivu tu. Karani huyu ambaye alikuwa anaitwa Rehema
Alimtazama Richard na kugundua kwamba bosi wake huyo yupo katika kisirani asubuhi hii. Alikuwa anazijua vizuri tabia zake Richard, na alikuwa amekwisha zizoea na kumzoea Richard mwenyewe. Alibinua tu mdomo wake kwa aina ya dharau wakati Richard alipokuwa anaingia ofisini kwake. Rama, ambaye alikuwa ni dereva ambaye alikuwa anatumiwa mara kwa mara kuliendesha gari la Richard, hasa pale ambapo alikuwa anahitajika dereva wa kuliendesha. Umri wake ulikuwa ni wa mtu mzima kabisa ambaye alikuwa amevuka miaka 50. Wafanyakazi wote kasoro Richard walikuwa wanamuita mzee Rama. Mara zote alikuwa anavaa kofia ya barakashia pamoja na suti ya kaunda rangi ya ugoro ambayo ilikuwa ni sare yake ya kazini. Alifika ofisini kwa Rehema kuitika wito, akasimama mbele ya meza ambayo alikuwepo Rehema. "Unasema kwamba bosi ananiita?" Mzee Rama alikuwa anauliza pale swali. "Ndio mzee, yuko ofisini kwake." Alikuwa anazungumza pale Rehema kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kumchukia Richard. "Na tena leo unatakiwa kujiangalia sana mzee, kwa sababu naona wazi kabisa kwamba ni kama vile jamaa hajaamka vizuri." Alikuwa anazungumza pale Rehema, macho yalionyesha uoga yakajitokeza usoni kwa mzee Rama. Akajikuta alikuwa anautazama mlango wa ofisi ya Richard kama vile Richard angejitokeza muda huo huo. Akarudisha uso wake kwa Rehema na kisha akainamia meza na kujizuia kwa muhimili wa mkono wake. "Kwani anasemaje?" alikuwa anauliza pale swali mzee Rama kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa ametengeneza kibiongo mgongoni mwake. Sauti yake haikufanya mzaha. Alikuwa anaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa anamuogopa mno Richard. "Mimi nitajuaje sasa mzee?" alikuwa anazungumza pale Rehema kumshushua mzee Rama kwa kumpatia jibu la mkato, na kisha akaendelea kuzungumza. "Nawe mzee bwana, saa nyingine achaga uoga. Unamuogopa huyo Richard, utadhani kwamba ni Mungu wako jamani." alikuwa anazungumza pale Rehema. Mzee Rama akajaribu kutengeneza tabasamu ambalo lilikuwa limekataa kabisa kujengeka usoni mwake. "Lakini sasa kama ambavyo unajua binti yangu, huyu kijana ni mkorofi sana." "He, kwa sasa ushaanza kuogopa kabla hata hujajua kile ambacho anataka kukuambia mpaka anakuita na kitu gani? Huyu si kama mwanao kabisa wa nyumbani mzee ama? Na naona kabisa siku ambayo watakwambia kibarua kimeisha utarudishwa nyumbani ukiwa maiti." Alikuwa anazungumza pale Rehema. Mzee Rama akajishekesha tu mwenyewe. "We mtoto, acha maneno ya uchoro hayo." alikuwa anazungumza pale mzee Rama, na huku alikuwa anaendelea kushika mwenyewe. Mlango wa ofisi ya Richard ulifunguliwa. Richard mwenyewe ndio alikuwa anajitokeza. Mzee Rama alishtuka sana kumuona Richard alikuwa anatoka ofisini kwake. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa sio jambo ambalo alikuwa ametegemea. Aliganda pale pale ambapo alikuwa, akabadilika kabisa kama sio yeye ambaye alikuwa anazungumza na Rehema. Kujichekesha kote kuliisha pale pale. Akaushwa na uso kama samaki aliyekaushwa. Rehema alikuwa anaumia tu mbavuni kwa kujizuia kucheka, na huku alikuwa anajitahidi kuendelea tu na kazi kwenye kompyuta yake kama vile hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Richard alikuwa ameshikilia funguo za gari mkononi. Akamtazama mzee Rama, na kisha bila hata kusimama akamtupia funguo hizo. Zikampiga mzee Rama maungoni na kuangukia mgoni mwake, na huku alikuwa anahangaika kutaka kuzidaka. "Kalioshe gari langu." alikuwa anazungumza pale tu Richard bila hata kugeuka nyuma. Akatoka, na huku alikuwa anamwacha mzee Rama alikuwa ameinama kuziokota zile funguo ambazo alikuwa ametupiwa. Mara baada ya Richard kutoka nje ya ofisi, Rehema alisikitika peke yake na kulalamika kwa hasira. "Yaani huyu baba huyu." alikuwa anazungumza pale tu Rehema, na kisha akatulia kimya. Uso wa mzee Rama ulikuwa bado umejengwa na hofu ya nidhamu ya uoga. Akamtazama Rehema na kisha kuzungumza. "Wacha nitoke tu, asije akarudi hapa akanikuta." alikuwa anazungumza pale mzee Rama. Rehema alimtazama mzee Rama vile ambavyo alikuwa anatoka,
na kisha aliendelea tena kusikitika peke yake. Akajisemea tu katika moyo wake kwamba laiti ningetupiwa mimi fungo zile, basi na mimi ningeziokota na kumrudishia mwenyewe kwa kumtupia nazo vile vile kama ambavyo yametupa, na kazi leo ningeacha mazima. Alikuwa anajisemea vile tu Rehema. Mzee Ken asubuhi ya leo alikuwa anamaliza kifungua kinywa akiwa pamoja na mke wake kwenye meza ya chakula. Wote wawili walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kutoka, na kila mtu alikuwa na safari yake na kila mtu alikuwa na usafiri wake vile vile. Na unakumbuka kwamba leo kuna kikao kingine tena cha harusi? Alikuwa anauliza pale swali mke wake. Ya, ndio nakumbuka, lakini sintokwenda, alikuwa anajibu vile mzee Ken. Lakini mume wangu anajua kabisa kikao kilichopita ukwenda. Na iki pia kweli kabisa jamani, unasema kwamba huendi? Leo mchana nitakuwa kwenye mkutano utakaokutanisha wafanya biashara wa hapa nchini Tanzania na ujumbe maalum wa kibiashara kutoka Uturuki unaoongozwa na waziri wao wa biashara ambaye amewasili hapa nchini Tanzania siku ya jana. Ukienda wewe nafikiri kwamba inatosha kabisa. Sio lazima tufike wote kwenye kikao cha harusi. Basi sawa. Nitamfahamisha Adamu kwamba na leo hautofika. Hata mimi vile vile baadaye nitampigia simu kumjulisha kwamba sitofika. Alikuwa anazungumza pale mzee Ken, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kuondoka. Mke wake akamtazama kwa sura ambayo ilikuwa na jambo. Vipi, una haraka sana? Alikuwa anauliza pale swali mke wake ambaye ni mamake mzazi na Richard. Vipi, kwani kuna kitu gani? Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza pale mke wake. Kauli hiyo ikamfanya mzee Ken atulie na kumtazama mke wake kwa utulivu. Kinahusiana na hicho kikao cha harusi ama ni kitu kingine? Ni kitu kingine tu mume wangu, na kinamhusu Richard. Ana kitu gani tena Richard? Hivi mume wangu, ndio ni kweli kabisa wanataka mpaka mmoja wetu afe ndio Richard apate kuoa? Alikuwa anauliza pale swali mke wake. Swali hilo kidogo lilionyesha kama vile lilikuwa linamshanganya mzee Ken. Akaonyesha uso ambao alikuwa na mshangao, na kisha akauliza swali. Ni kwa nini unasema kama hivyo mke wangu? Hivi hata siku moja mume wangu alishawahi kumshauri mtoto lolote kuhusu swala la kuoa? Mke wake alikuwa anauliza pale swali badala ya kujibu swali. Mbona sijakuelewa kitu ambacho nataka kuzungumza hapa mke wangu? Hebu nieleweshe basi. Mimi nilikuwa nahitaji kujua tu ni lini Richard atapata wazo la kuoa basi. Lakini mke wangu anajua kabisa kwamba hilo ni swala lake binafsi yeye mwenyewe. Ni kwa nini usipate nafasi ya kuonana naye kisha umuulize maswala kama hayo? Ndiyo, ni kweli kabisa najua kwamba ni swala lake binafsi. Lakini sisi kama wazazi wake na jukumu letu kumshauri na kujua mawazo yake kuhusu jambo hilo ni yapi. Hivi unafikiria kwamba yeye pamoja na Judith wataishia maisha ya uhawara mpaka lini? Wameshakaa hivyo kwa muda mrefu sana, zaidi ya mwaka mmoja sasa. Nafikiri kwamba umefika wakati wa kumshauri afunge ndoa na mwenzake wawe wanandoa rasmi. Alikuwa anazungumza pale mke wake. Mzee Ken hakufanya haraka ya kujibu jambo hilo. Alikuwa anaonekana kulifikiria kwanza, na huku alikuwa na vigonga vidole vyake juu ya meza. Mimi naona itakuwa ni vizuri kabisa kama tukimpatia ushauri huo. Mke wake aliwahi na kisha kuzungumza vile kabla mzee Ken hajazungumza lolote, na kuchukua nafasi hiyo kulieleza lile ambalo alikuwa anahitaji kulieleza. Na unajua kabisa kwamba ukaji wao kama mahawara kwa muda mrefu unaweza kuwafikisha katika vishawishi vingine kabisa ambavyo vinaweza kuwaingiza katika migogoro ambayo unaweza kuwafarakanisha mpaka kuachana pia. Na hapo matokeo yake Richard anaweza akadakwa na shangingi,
akapungwa vilivyo na hatimaye kudai kumwoa. Na si unajua tena wanawake wa mjini walivyo mume wangu, hasa wakisha nusa harufu ya pesa. Wakijua kabisa kwamba Richard ni mtoto wako, nafikiri kwamba watamwasha salama kweli. Hapo ndipo sasa watahakikisha kwamba wanamdhibiti, hata kama ikibidi kwenda kwa waganga wa kienyeji, ili mradi tu aweze kumshika. Na kama tu watu wanavyosema kwamba mtu ukishalishwa limbwata, basi habari yako inakuwa imeishia hapo. Na usije kushangaa unamwona mtoto wako anakuletea mwanamke ambaye siye, na akasema kwamba anataka kumwoa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale mwanamke huyo. Haya yote ambayo unayazungumza hapa ni ya kweli kabisa, mke wangu. Lakini pia sisi kama wazazi tunatakiwa tuangalia na upande wa pili vile vile. Inawezekana wenyewe wakawa hawajapanga ndoa kama ambavyo sisi tunatamani iwe. Lakini sasa baba Richard, kuna ubaya gani sisi kama wazazi tukiwashauri? Utajuaje ikiwa tu hujakaa na mtoto wako na kuzungumza naye ujue yeye anafikiria kitu gani? Kwa sasa mke wangu, kile ambacho nataka wewe nikae na Richard ili kusudi nimuulize kama na mpango wote wa kuoana na Judith, si ndio? Ama unataka nimuulize kama ana mpango wote wa kuoa? Sasa hapo ni mtu gani mwingine wa kumwoa kama sio Judith mume wangu? Judith ndiye binti ambaye tunamjua, na hata wewe pia mwenyewe umekwisha msifia kuhusu tabia zake. Kwanza kabisa amesoma na elimu nzuri kabisa, ana kazi nzuri anafanya, na tabia zake pia ni nzuri kwa mtoto wetu. Ni upi mwingine sasa Richard anaweza kumwoa zaidi yake Judith? Na Richard namwambia kweli kabisa kwamba atakaponiletea kiruka njia, mimi sintokubaliana naye. Basi sawa, usitiki kama vile na kulazimisha baba Richard. Alikuwa anazungumza pale mke wake, na huku alikuwa anaonyesha kugundua unyonge ambao alikuwa ameonyeshwa kwenye sauti ya mumewe. Hivi ni kweli kabisa baba Richard, wewe huwa ni fahari kama Richard ataoa sisi tukiwa hai kama hivi na tuna furaha? Ama ujisikie vibaya kila baada ya muda tunaletewa kadi za kuhudhuria vikao vya harusi vya watu wenzetu wanaotaka kuozesha watoto wao, na sisi kazi yetu itakuwa ni kuchangia tu harusi za watu mpaka lini? Na sisi tutachangiwa harusi ya mtoto wetu lini mume wangu? Ama unataka tuchangiwe michango ya sanda badala ya michango ya harusi? Bwana, lazima ifike mahali na sisi tuchangiwe harusi ya mtoto wetu, na sisi tusikie fahari kumwona mtoto wetu anaoa. Nimeshachoka mimi kuwapigia vigelegele watoto wa wenzangu. Nataka na mimi mtoto wangu siku moja apigwe vigelegele mimi nikiwa hai. Alikuwa anazungumza pale mke wake. Sasa lawama hizi zote ni za kazi gani mke wangu? Kwa sababu umezungumza jambo la msingi kabisa hapa na mimi nimekubali. Nimeshakwambia wazi kabisa kwamba nitakwenda kuzungumza na Richard asubuhi hii. Tumsikilize pia yeye ana maoni gani kuhusu ndoa. Kwa sababu zama kwa sasa zimebadilika sana mke wangu. Huwezi tu ukatoka walikotoka na kuanza kumlazimisha mtoto kuoa ama kuolewa. Hayo mambo hayapo kabisa kwa sasa. Kwa hivyo nitaonana na Richard, nitazungumza naye ili kusudi nimsikie anazungumza kitu gani kuhusu kuoa. Alikuwa anazungumza pale mzee Ken, na mazungumzo hayo yaliishia hapo. Katika upande wake bwana Richard mwenyewe, mara baada ya kumtupia funguo mzee Rama na kutoka ofisini kwake, moja kwa moja alielekea mpaka ilipo ofisi ya babake mzee Ken. Aliingia na kumkuta sekretari wa babake ambaye ni mama wa makamo. Akamsalimia kwa Kiingereza kwa lengo la kukwepa kutoa shikamo. Vipi, baba yupo? Alikuwa anauliza pale swali Richard mara baada ya kusalimia. Wakati wale wale akauangalia mlango wa ofisi ya babake mzee Ken. Hapana, bado hajafika. Alikuwa anajibu vile huyu mama, na huku alikuwa anamtazama Richard usoni. Richard alishukuru na kisha kuondoka. Alielekea kwenye korido ambayo ilikuwa inaelekea kwenye lifti. Akaisikia kengele ya lifti ambayo ilikuwa inaashiria kuwasili kwa lifti kwenye ghorofa hiyo, na kusikia mlango wake ukiwa unajifungua.
Wakatoka watu wawili, mzee Ken pamoja na dereva wake ambaye alikuwa amebeba mkoba wa ofisini. Richard akasimama. Nimetokea kukuuliza sasa hivi tu mzee. Alikuwa anazungumza pale Richard na kisha kumsalimia baba yake mara baada kukaribiana, huku dereva wa baba yake alikuwa anasalimiana naye bila hata kusimama. Vipi, una tatizo ama? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken. Nilikuwa nimekuja kuhusu yale masuala ya TRA mzee. Bado siyamaliza. Nitakujulisha akiwa tayari. Alafu pia baba, nilikuwa nataka nitoke na huenda nikachelewa kidogo kurejea. Alikuwa anazungumza pale Richard kwa sauti ya kujiamini kabisa, akauparaza mkono wake kwenye mgongo wa tai ambayo ilikuwa imempendeza vilivyo. Lakini kabla hujatoka Richard, nahitaji kwanza tuzungumze. Alikuwa anazungumza pale mzee Ken na kisha kuondoka. Kauli hiyo ikamlazimisha Richard kumfuata baba yake kule ambako alikuwa anaelekea. Wakati wakianza kuingia kwenye ofisi ya sekretari, walipishana na dereva wa mzee Ken ambaye huyu alikuwa anatoka. Richard akatangulia kuingia kwenye ofisi ya baba yake, wakati mzee Ken alikuwa amesimama tu akiwa anasalimiana na huyo sekretari wake. Wakiwa ofisini, mzee Ken akiwa amekaa nyuma ya meza yake ya thamani na Richard akiwa amekaa mbele kwenye sofa la wageni, mzee Ken alianzisha mazungumzo. Kuna jambo tumelizungumza mimi pamoja na mama yako Richard, na tumeona ni wajibu wetu kukushauri wewe kama kijana wetu, hata kama jambo hilo litakuwa linaingiliana na maisha yako binafsi pia. Lakini sisi kama wazazi tuna nafasi kubwa sana kukushauri. Alikuwa anazungumza pale mzee Ken na kisha alinyamaza na kumtazama kwa utulivu kijana wake Richard. Mara baada ya ukimya wa sekunde chache, mzee Ken aliendelea kuzungumza. Richard, mna mpango wote wa kuoana wewe pamoja na Judith? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken. Swali hilo lilionekana wazi kabisa kwamba lilikuwa ni swali la ghafla kwa Richard ambaye huyu alikuwa ameonyesha dhahiri kabisa kutokulitarajia. Kwa sekunde chache alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika wakati mgumu sana kuweza kulijibu. Akakumbuka kuulizwa swali kama hilo na Judith siku chache zilizopita. Hapana baba, hatuna mpango wote ule, alikuwa anajibu vile Richard. Kwa sasa mtaendelea kuishi kwenye uhawala kama huu mpaka lini Richard? Ama hamna kabisa mpango hata wa kutangaziana kuwa ni wachumba? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken. Richard alijenga ukimya mwingine na kisha aliinua kichwa chake kumtazama babake mzee Ken. Pale ambapo nitakuwa tayari kuhusu swala hili, nafikiri kwamba nitawaelezeni mzee, alikuwa anazungumza pale Richard. Ni kweli kabisa kile ambacho anazungumza mwanangu, hata mimi sipingani kabisa na kauli yako. Lakini sasa napata shida sana kuamini kama kwa kipindi chote ambacho mmeishi pamoja na Judith mkiwa kama marafiki, mtakuwa mjawahi kabisa kuzungumza kuhusu jambo hili. Kweli kabisa Richard? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken. Swali hilo likaonyesha wazi kabisa kumpatia tena wakati mgumu Richard. Kilipita kimya kingine cha sekunde chache na kisha Richard akazungumza. Tulishawahi kulijadili mzee, alikuwa anazungumza pale Richard. Safari mzee Ken hakuingiza neno, akamwonyesha Richard kwamba alikuwa anasubiria maelezo zaidi ya jambo hilo ambalo alikuwa anazungumza. Lakini hatukuelewana baba, alikuwa anazungumza pale Richard, na huku alikuwa anaiangalia sakafu ya vigae vile ambavyo ilikuwa inang'aa. Ni kwa nini unasema kwamba hamkuelewana? Unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba nilimkatalia mzee. Nafikiri kwamba nitakuwa sijakuelewa vizuri kile ambacho umezungumza Richard. Unasema kwamba ulimkatalia? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken, na huku alikuwa anaonyesha kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia.
Ndiyo baba. Nilimweleza wazi kabisa kwamba sina mpango wa kumwoa. Alikuwa anazungumza vile Richard. Kauli hiyo ikakamilisha mshtuko wa mzee Ken ambao alikuwa anaotoka mwanzo. Hata hivyo utulivu wake aliwoonyesha uliweza kuficha kabisa mshtuko ambao alikuwa nao. Na Judith alisemaje mara baada ya kumtamkia kauli hiyo? Alikuwa anauliza vile swali mzee Ken, na huku alikuwa anajaribu kujiweka vizuri kwenye utulivu zaidi. Safari hii Richard aliinua uso wake na kumtazama babake mzazi mzee Ken, na kisha aliinama tena kuangalia sakafuni. Hatakuwa na maelewano tena mzee. Na naweza kusema kwamba sasa hivi hatuko pamoja tena. Alikuwa anazungumza vile Richard kwa sauti ya kituo. Bila kutarajia mzee Ken akajikuta alikuwa anashusha pumzi ndefu kwa nguvu. Akaikumbuka vizuri kabisa kauli ya mke wake asubuhi ya leo, ambayo alikuwa anasema kwamba anaiona hatari ya Richard kuangukia kwenye mikono ya mashangingi wa mjini. Lakini sasa mwanangu, kama ulikuwa unajua na wazi kabisa kwamba huna mpango wa kumwoa karibuni binti wa watu, ni kwa nini usingemweleza ukweli kabisa kwamba kwa sasa hivi huna mpango huo, lakini ungempatia hata matumaini kwamba baadaye ungeweza kumwoa mwanangu? Mzee Ken alikuwa anazungumza bado huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa ameridhika na maamuzi hayo ya mtoto wake, na hata sauti yake ilikuwa inatoka kwa mikwaruzo. Na ni kwa nini umweleze kwamba huna mpango kabisa wa kumwoa? Ni kwa nini mwanangu? Nilimweleza kama hivyo kwa sababu sio chaguo langu baba. Kwa sasa wewe chaguo lako ni nani? Chaguo langu mimi ni Dina baba. Alikuwa anazungumza vile Richard bila hata kutafuna maneno. Unasema kwamba chaguo lako wewe ni Dina? Mzee Ken alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa amepigwa na butwa na hofu ya kuwa alikuwa analetewa shangingi ambaye mke wake alikuwa ametoka kumzungumzia asubuhi ya siku hii ya leo. Na ni nani huyo Dina? Sisi kama wazazi wako tunamjua? Alikuwa anauliza vile maswali mfululizo mzee Ken. Richard alitulia kidogo na kisha kuzungumza. Anaitwa Dina Nzasa mzee. Nafikiri kwamba mama anamjua vizuri. Alikuwa anazungumza vile Richard. Usiku wa siku hiyo, mara baada ya mke wake mzee Ken kurejea kutoka kwenye kikao cha harusi na yeye kurejea kutokea kwenye mkutano huko kazini, wakiwa tena kwenye meza ya chakula mara baada ya kumaliza kula, ndipo sasa mzee Ken alipomweleza mke wake yale yaliyojiri kwenye mazungumzo kati yake na Richard. Na anasema kabisa kwamba wewe unamjua vizuri kabisa huyo Dina. Mzee Ken alikuwa anamaliza kuzungumza vile. Anasema kwamba anaitwa Dina Nzasa. Dina Nzasa. Nimeshakwisha mfahamu tayari. Alikuwa anazungumza vile mke wake mara baada ya kuvuta kumbukumbu za kumjua huyo Dina alikuwa ni nani, huku uso wake ulikuwa umejaa nuru. Si ni yule binti wa mzee Nzasa ambaye anaishi karibia na duka la vinywaji hapa mtaa wa nyuma tu kwenye nyumba yetu hapa? Mzee Nzasa yupi? Mzee Ken alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaonyesha bado alikuwa hajamtambua mtu ambaye alikuwa amefahamishwa. Si mzee Nzasa huyu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya utalii jamani, mume wangu, na sasa hivi amestaafu. Ana kama miaka miwili vitokea amestaafu. Na mke wake na huyu dada ambaye anafanya kazi ardhi, ambaye alitusaidia sana kupata hati ya umiliki wa kiwanda chetu ambacho kiko Boko kule. Mara hii kweli kabisa umeshamsahau? Nimeshamkumbuka tayari. Na si ndio yule mzee ambaye alikuwa anamtuma binti yake hapa nyumbani kwa ajili ya kutuletea zile nyaraka? Haswa.
ndio yeye mwenyewe. Basi yule ndio mtoto wake ambaye anaitwa Dina Nzasa. Alikuwa anazungumza pale mke wake akatulia kidogo kwa sekunde chache na kisha kuendelea kuzungumza. Na Dina vile ambavyo anaonekana ni wazi kabisa kwamba ni msichana mzuri sana, ametulia. Lakini sasa mimi nilikuwa sijui kabisa kama wana mahusiano yoyote na Richard. Ama Richard amesema kwamba mimi nilikuwa najua wana mahusiano. Yeye amesema tu kwamba wewe unamjua vizuri huyo Dina. Ya, ni kweli kabisa namjua. Richard jamani, naye alikuwa anazungumza pale mke wake na mzee Kedi, na huku alikuwa anapiga kite cha kuamanika, na kisha akazungumza kwa sauti ya kuhuzunika. Lakini sasa ile jambo la Richard kusema kwamba eti Judith sio chaguo lake, kusema kweli kabisa mimi kama mwanamke limeniumiza sana. Unajua mimi kuna muda huwa nashindwa kabisa kumwelewa mwanao. Sasa kama anasema kwamba sio chaguo lake, ni kwa nini alimtongoza na kuwa naye katika mahusiano kwa muda huu wote? Inahuzunisha sana kusema kweli kabisa kumwona mwanangu amempotezea muda wake yule msichana. Na kwa kweli kabisa siamini. Maskini Judith, nilikuwa nampenda sana binti wa watu. Hata yeye mwenyewe alikuwa anaonyesha alikuwa anampenda sana Richard. Hivi tutakapona na siku moja nitamtazama vipi usoni jamani? Alikuwa anazungumza pale mke wa mzee Keni akionyesha kukata kabisa tamaa. Basi ndio kama hivyo. Na sisi hatuwezi kabisa tukaingilia maamuzi ya Richard. Yeye ndiye ambaye anamjua vizuri kabisa huyo Judy kuliko vile ambavyo sisi tunamjua. Na tujue kabisa ni kwa nini ameamua kumchagua huyo Dina Nzasa. Labda ndiye ambaye amemwona anamfaa zaidi kuingia naye katika ndoa. Na pengine amependezwa na tabia zake kuliko za Judith. Sisi hatuwezi kujua. Lakini sasa hapa kuna tatizo jingine ambalo linanaumiza sana kichwa kuliko hili. Alikuwa anazungumza pale mzee Keni, na kabla hajaendelea kuzungumza aliinamisha kichwa chake chini kusikitika. Na kusema kweli kabisa ni mtafaruku juu ya mtafaruku. Alikuwa anaendelea kuzungumza pale mzee Keni. Mke wake mzee Keni aliingiwa na mshangao mkubwa kusikia kauli hizo za mumewe. Alikuwa anasubiria tu kusikia mume wake atazungumza kitu gani. Dina yeye hamtaki kabisa Richard. Alikuwa anazungumza pale mzee Keni kwa msisitizo. Mke wake akaishiwa nguvu. Amekwambia Richard mwenyewe kwamba Dina yeye hamtaki ama? Yeye mwenyewe Richard ameniambia. Na tena alikuwa anazungumza bila wasiwasi wote ule. Na anasema kwamba amejitahidi sana kumbembeleza Dina Nzasa kwa kutumia mbinu tofauti tofauti. Lakini anasema kwamba Dina alikataa kabisa kukubali kuolewa naye. Na cha ajabu ni kwamba Richard bado anasisitiza kwamba Dina ndiyo chaguo lake, licha kwamba Dina mwenyewe hamtaki. Basi huyo mtoto atakuwa na wazimu, sio bure. Atakuwa na wazimu kabisa. Mwanamke amemkataa, si basi wanachagua mwanamke mwingine, ama inabidi kufanyaje? Labda atakuwa na sababu zake za kumng'ang'ania. Sisi hatuwezi kujua. Kusema kweli kabisa hawa watoto wetu wa siku hizi watatua kwa pressure sisi wazee. Sasa kama mwanamke amekukataa, si wanatafuta mwanamke mwingine wa kuja kumooa? Utalazimisha vipi mwanamke akubali kuolewa na wewe? Akija katika maisha yako na kisha kukusababisha matatizo, utamwambia nani? Na unazungumza tu mambo yaliyopita mke wangu. Hayo ambayo unazungumza ni mambo ya enzi zetu sisi. Enzi zetu ilikuwa natafutiwa mchumba alafu naonyeshwa, baadaye unaulizwa kama umemkubali ama umemkataa. Ukisema kwamba hujamkubali basi unatafutiwa mchumba mwingine kiurahisi tu. Lakini leo hakuna kabisa mambo kama hayo. Wenyewe kwa wenyewe wanatafutana huko wanapoonana, na wakisha kubaliana kuoana ndipo sasa wanakuja kwetu kama wazazi kutufahamisha. Na mara nyingine hata kama wazazi wakikataa, wao bado watalazimisha tu kuoana.
Lakini sasa hili la mwanao Richard limekuja kwa namna yake. Mwanao ndio hatakiwi, lakini yeye bado tu analazimisha. Utaliingilia vipi jambo kama hilo? Na tena bora hata umenikumbusha jambo, baba Richard. Alikuwa anazungumza pale mke wake na mzee Kedi, na kisha akaendelea kuzungumza. Nakumbuka vizuri kabisa mamake mzazi na huyo msichana alishawahi kuniambia yuko mbioni kutaka kumwozesha binti yake. Na ndio nakumbuka sasa hivi hapa. Na alisema kwamba angeleta kadi ya mchango wa harusi hapa nyumbani kwetu. Binti yake yupi sasa ambaye anataka kumwozesha? Nafikiri kwamba ndio atakuwa huyu Diana sasa. Huyu anataka kuolewa na nani Diana? Hapo ndio kusema kweli kabisa sijajua. Alikuwa anazungumza pale mama Richard, uso wa mzee Ken ukaanguka kwenye mshangao mkubwa. Kwa sasa hapa inamaanisha kwamba hata Richard mwenyewe hajui kama huyu ambaye anataka kumwoa kwamba yuko katika hatua za kuolewa na mwanaume mwingine ama? Kusema kweli kabisa baba Richard, mimi hakuna chochote ambacho najua. Naona wazi kabisa kwamba huyu mtoto anataka kutuchanganya tu basi. Basi wacha kwanza nizungumze naye sasa hivi hapa. Alikuwa anazungumza pale mzee Ken, na kisha alichukua simu yake ya mkononi ambayo ilikuwa mezani pale pale, akampigia mwanae Richard. Kimya kilipita kati yao wakati mzee Ken alikuwa anasubiria kujibiwa kwenye simu ambayo alikuwa ameipiga. Hatimaye simu ilipokelewa huko upande wa pili, na mzee Ken akajiweka sawa kwenye kochi na kuzungumza. Richard, mbona huyo binti ambaye unamzungumzia kwamba unataka kumwoa kumbe naye anataka kuolewa? Ndio, najua mzee. Alikuwa anazungumza pale Richard kutokea huko upande wa pili wa simu. Ukimya wa sekunde chache ulitokea pale, na kisha Richard akaendelea kuzungumza. Lakini sasa ni yeye ndiye ambaye nimempenda mzee. Na moyo wangu kusema kweli kabisa unaniuma sana kuona kwamba anaolewa na mtu mwingine. Alikuwa anazungumza pale Richard. Sawa, basi nitakupigia baadaye kidogo. Alikuwa anazungumza pale mzee Kedi, na kisha alikata simu akamtazama mke wake. Hivyo unajua huyo mtoto ni mtoto wa hovyo sana huyo. Kwani anasemaje? Eti anasema kwamba hili jambo analijua. Jambo gani? Mladina kutakiwa kuolewa. Ndio hivyo anavyosema. Alafu anaendelea kusema kwamba eti huyo ndio mwanamke ambaye aliyempenda sana, na moyo wake unamuuma sana kuona kwamba anaolewa na mtu mwingine. Hivi huyo mtoto ana wazimu ama ni kitu gani? Ama kweli kabisa kipendacho roho hula nyama mbichi. Mke wake alikuwa anazungumza pale tu, na huku alikuwa anasikitika peke yake. Kwa sasa anamaanisha kitu gani kuzungumza kauli kama hiyo? Alikuwa anazungumza pale mzee Ken. Mke wake akafikiria kidogo na kisha kuzungumza. Na hawa watoto wetu wa siku hizi hawa, si ajabu hapa ukasikia kwamba amefanya jambo la ajabu kwa vitu vya kipuuzi kama hivi. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo mke wangu? Lakini sidhani kabisa kwa Richard kama anaweza kufanya upuuzi wa namna kama hiyo. Upuuzi gani ambao unazungumzia, mbona huweki wazi? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken, akionyesha kama vile alikuwa anakijua kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza mke wake. Anaweza labda akajiua. Sasa unazungumza kitu gani mke wangu hicho? Unashangaa kitu gani sasa baba Richard? Kwa nini asiweze kujiua? Kwani hawa watoto wetu wa miaka hii ya 2000 wana akili? Au unafikiria kwamba uko kusoma kwake nje ndio kutamfanya asiweze kufanya upuuzi wa namna kama hiyo? Sasa kwa mfano akisema kwamba ungangania huo upuuzi wake wa kutaka kumwoa, tunafanyaje? Itabidi labda hapa tuingize fitina ili kusudi Dina asiweze kuolewa na huyo ambaye anataka kumwoa. Alafu mara baada ya hapo ndio aolewe na Richard.
Atawaliwa vipi sasa wakati huyo Dina mwenyewe ameshamwambia wazi kabisa kwamba hamtaki Richard? Ndio, ameshasema kwamba hamtaki. Lakini sasa Dina ni nani yeye mpaka awe na jeuri kama hiyo? Alikuwa anazungumza pale mke wa mzee Ken kwa sauti ya dharau. Kwa sasa utafanyaje? Sijajua nitafanyaje. Lakini nasema wazi kabisa kwamba naweza nikaivuruga ndoa yake asiolewe na huyo ambaye anataka kumwoa, na kisha nikageuza kibao mtoto wangu Richard akageuka kuwa mume wa kuja kumuoa huyo Dina Nzasa. Siku zote mwanamke mwenzake ni mwanamke tu, asikwambie mtu. Alikuwa anazungumza pale mke wa mzee Ken. Kwa sasa utakwenda kumaliza kitu gani Dina ili kusudi ya kuelewa kile ambacho unazungumza? Mimi sintokuwa na muda wote wa kuzungumza naye. Sasa utakwenda kuzungumza na nani? Alikuwa anauliza pale swali mzee Ken kwa kauli ambayo ilikuwa inaonekana kama kitu ambacho mke wake alikuwa anazungumza kilikuwa na kitu kigumu sana kufanyika. Nitakwenda kuzungumza na mama yake. Lakini sasa uone kabisa mke wangu kwamba tutakuwa tumepata dhambi kubwa tu hapo. Kwa sasa kama ni hivyo, unamaanisha kwamba uko tayari kumwona kijana wako Richard anajiua kisa mapenzi, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali mama Richard. Mzee Ken akadua na kumtazama mke wake. Lakini sasa yeye akasema tu kwamba jambo hilo linamuumiza moyoni. Hajasema kwamba anataka kujiua. Kwani siku zote mtu anayetaka kujiua huwa anasema? Sasa basi, nakuomba sana hili jambo niachie mimi. Sawa sawa? Alikuwa anazungumza pale mama Richard. Mzee Ken alishusha pumzi ndefu. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekosa jambo la kuzungumza. Hivi wacha kwanza nikuulize swali mume wangu. Kama Richard anataka kumwoa Dina, ni kwa nini ishindikane kumwoa? Marafiki zetu watatuelewa vipi watakaposikia kwamba eti tumeshindwa kutumia uwezo wetu na utajiri wetu kuishawishi familia tuliyoizidi kipato kukubali binti yao aolewe na mtoto wetu? Mumewe yule mama sasa hivi hana kitu mume wangu. Mafao yake ya kustaafu yote alikwenda kununulia shamba. Na nasikia sasa wameliuza, ama kama itakuwa bado basi wanataka kuliuza. Sasa hivi yule mama ndio mlishaji wa ile nyumba kwa kutegemea hicho kibarua chake cha uko ardhi. Sijui hata anachao gani huko katika hiyo wizara. Wewe si umeona mara baada ya kutufanikisha kuipata hati ya kiwanja cha kule Boko? Mbona zile 300,000 tulizompatia kama asanti ya kuzikataa? Azikatai ana hiyo jeuri? Ni kwa sababu maisha yao kwa sasa yamekuwa ni magumu. Alikuwa anazungumza pale mke wa mzee Ken. Muda huo wote mzee Ken alikuwa amebaki kwa bubu tu. Hakuna chochote ambacho alikuwa anazungumza. Mke wake alitulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Na sitaki umweleze chochote kile Richard. Niachie mimi. Mambo yote nitayaweka sawa. Sawa sawa? Alikuwa anazungumza pale mama Richard kwa sauti ya kuonya. Tukielekea tena huko upande wa pili, msikilizaji, muda huu ulikuwa na usiku na ilikuwa ni muda mfupi baada ya taarifa ya habari kutokea kwenye TV kumalizika. Mama yake mzazi na Dina Nzasa aliusikia mongoromo wa gari iliyosimama nje ya nyumba yao, na kisha akasikia mlio wa mlango wa gari ukiwa unafungwa. Akajua kabisa kwamba huyo alikuwa ni mgeni wao hapo nyumbani. Nafikiri kwamba kutakuwa na mgeni. Alikuwa anazungumza pale mzee Nzasa, na huku alikuwa amekaa sebuleni kwenye sofa akiangalia TV. Mama yake Diana aliinuka kutokea kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia na kisha kufuata mlango. Sauti ya mwanamke akibisha hodi ilianza kusikika kutokea nje, na alikuwa ameshaingia ndani ya uzio wa nyumba hiyo kupitia kwenye geti dogo ambalo lilikuwa wazi. Mama yake na Dina aliitikia kwa kusema karibu akiwa ndani, na kisha akafungua mlango wa mbele. Oh, mama Richard, karibu sana jamani. Nashukuru sana mama Dina. Mke wa mzee Ken ndio alikuwa na mgeni katika nyumba hii ya familia ya mzee Nzasa, na alikuwa anazungumza hivyo na huku alikuwa anaingia ndani.
Karibu sana Mama Richard, karibu sana. Mzee Nzasa ambaye alikuwa amekaa sebuleni naye alikuwa anazungumza pale kumkaribisha mke wa Mzee Ken. Asante sana shemeji. Mama Richard alikuwa anazungumza pale na kisha kumpatia mkono Mzee Nzasa na kusalimiana naye, na kisha alikaa kwenye sofa. Vipi gari umeacha na mtu huko nje? Mama Dina alikuwa anauliza pale swali. Hapana, sijaacha na mtu. Lakini hakuna haja ya kutia wasiwasi jamani. Vibaka wapiti kabisa katika mtaa huu. Mzee Nzasa alikuwa anazungumza vile. Basi sawa jamani, wacha mimi niwapishe. Hapana shemeji, mbona nimekuja kwa mazungumzo ya kawaida tu jamani. Wala hakuna haja ya kutupisha shemeji. Alikuwa anazungumza pale Mama Richard kumwelekezea Mzee Nzasa ambaye alikuwa nadhani ya kwamba alikuwa anatakiwa kuondoka ili kusudi kuwapisha wanawake wazungumze. Lakini si umekuja kwa ajili ya kumwona mwenzako ama? Ndio, ni kweli kabisa shemeji, lakini sio jambo la faragha. Lakini usijali shemeji, nitaangalia TV ya chumbani. Niendeleeni tu na mazungumzo. Mzee Nzasa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaondoka pale sebuleni kuelekea chumbani. Huku nyuma sasa wanawake wawili walivyobaki, mazungumzo yalianza rasmi. Habari za siku mbili tatu Mama Richard? Mama Dina alianza kuuliza pale swali mara baada ya Mzee Nzasa kuondoka. Nzuri tu rafiki yangu, habari za kwenu? Sisi bwana hatujambo kabisa. Karibu sana Mama Richard. Vipi lakini Dina yupo? Mama Richard alikuwa anauliza pale swali na kuangalia upande ambao ulikuwa na korido ambako kulikuwa na vyumba pia. Yupo chumbani kwake huko, nafikiri kwamba atakuwa anaangalia TV. Basi kilichonileta hapa kwako Mama Dina. Nakumbuka vizuri kabisa ulishawahi kuniambia kwamba unataka kumwozesha binti yako na unganiletea kadi ya mchango. Basi ndio nimekuja hapa kuifuata hiyo kadi. Alikuwa anazungumza pale Mama Richard. Lakini sasa Mama Richard, mbona kadi za mchango bado sijaanza kuzitoa? Nikitoa lazima tu nitakubadilishia shoga yangu, wala usiwe na mashaka yoyote yale. Sawa, lakini sasa ukweli ni kwamba nilikuwa nimeshaanza kutia mashaka. Nikasema kwamba huyu Mama Dina si alisema kwamba anataka kumwozesha binti yake jamani, na angeniletea kadi ya kuchangia mchango. Mbona sasa imekuwa kimya? Ndio nikaamua kuja kabisa hapa mwenzangu, pengine nikaona kwamba utakuwa umeshanisahau. Hapana jamani, siwezi kabisa kukusahau Mama Richard. Niasubiria tu mambo yapate kwenda vizuri ndio nikufuate pamoja na hiyo kadi. Basi kumbe wasiwasi wangu walikuwa ni wabure tu. Lakini kusema kweli kabisa hata sio niseme kitu gani Mama Richard. Lakini kiufupi naweza kusema kwamba nakushukuru sana kwa kuyafuatilia haya mambo. Si unajua tena jinsi mambo haya yanavyochanganya kichwa Hayo ni ya kusema sasa jamani. Wewe mambo yaishe kutazama tu kwa wenzako, lakini yatakapo kufika kwako lazima tu ya kuchanganye. Alikuwa anazungumza pale Mama Richard, akanyamaza kidogo na kujenga ukimya wa sekunde chache. Mara baada ya sekunde hizo chache akajiweka vizuri na kisha kuuliza swali ambalo ndilo lilikuwa limemleta katika nyumba hiyo. Lakini sasa Mama Dina, kwani binti yako ambaye anaolewa ni yupi? Ni Dina ndio ambaye anaolewa. Alikuwa anaitikia vile Mama Dina. Mama Richard akamudu kutengeneza mshangao wa bandia usoni kwake. Kumbe Dina ndio ambaye anaolewa? Ya, ni Dina mwenzangu. Alikuwa anazungumza pale Mama Dina bila kujua kwamba alikuwa anazidi kujiingiza kichwa. Ana mpenzi wake huko ambaye wamekubaliana wenyewe kwamba waoane. Basi ndio ameleta barua kwa ajili ya kumchumbia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mama Dina. Kwa sasa na nyinyi tayari mmeshamjibu hiyo barua yake, si ndio? Tumeshamjibu tayari. Sasa tunasubiria tualete hiyo mahari na kisha na sisi tuanze vikao rasmi. Alikuwa anazungumza pale Mama Dina
Mama Richard akaitumbukiza karata yake ambayo alikuwa ameipanga kuanza kuicheza. Lakini pia nakumbuka Dina alishawahi kuniambia kitu kama vile alikuwa anasubiria majibu yake ya kidato cha 6. Kwa sasa majibu tayari yameshatoka ama, na kwani hakuchaguliwa kwenda chuo kikuu. Hakubahatika kwenda chuoni mwenzangu. Na kusema kweli kabisa imeniumiza sana kutokuchaguliwa kwake. Alikuwa anazungumza vile Mama Dina. Hapo sasa ndipo Mama Richard alipoukamata usukani wa kumwongoza Mama Dina. Lakini sasa kama ndio hivyo Mama Dina, ni kwa nini mkakimbilia kumwozesha mtoto? Si mngemtafutia kwanza chuo cha kusoma ama hata awe na ajira yake kidogo na kisha ndio aolewe jamani. Lakini kuna mipango fulani ya kazi ambayo tunamfanyia. Sasa kama unasema kwamba kuna mipango ya kazi mnamfanyia, ni kwa nini msisubiria kwanza aanze kazi na kisha aolewe? Ni kweli kabisa kama ambavyo unazungumza rafiki yangu Mama Richard, kwa sababu hata wajomba zake walizungumza sana jambo hilo, na sisi tulimshauri sana hilo jambo na yeye hajakataa. Lakini sasa anauliza hiyo kazi itapatikana lini, ili kusudi kama kuiahirisha harusi basi iwe inajulikana kabisa kwamba harusi itaahirishwa kwa muda fulani. Alikuwa anazungumza vile Mama Dina. Mama Richard akajiona wazi kabisa kwamba alikuwa anakaribia kumuua tembo kwa bua. Na akipata kazi sehemu yoyote si anaweza kufanya, ama ni lazima apate kazi huko ambako nyinyi mnamtafutia? Alikuwa anauliza pale swali Mama Richard. Mwenzangu, nafikiri kwamba kokote kule tu anaweza kufanya. Je, huko ambako tunategemea kikosa hiyo kazi je? Alikuwa anazungumza pale Mama Dina. Mama Richard akaitumbukiza karata yake ya mwisho sasa. Sawa. Basi mimi hapa nitazungumza na Baba Richard ili kusudi ampatie kazi kwenye kampuni yake. Nafikiri kwamba sio vizuri kabisa mkafanya haraka kumwozesha binti mdogo kama huyu. Bora aende kwa mumewe akiwa tayari na kazi yake na kipato. Maisha yenyewe ya sasa hivi ni kusaidiana Mama Dina. Na tena nitamwambia Baba Richard ampatie mshahara mzuri. Alikuwa anazungumza pale Mama Richard. Kitanzi sasa kilikuwa kimeingizwa usoni kwa Mama Dina, na bila kusita akakitumbukiza kichwa chake kwa ajili ya kuning'inia. Kusema kweli kabisa Mama Richard, nitakushukuru sana. Kama kweli kabisa ukiweza kunifanikisha hilo, nitakushukuru sana. Yani kama mimi mwenyewe ndio nimetoa ahadi ya kwamba nitakusaidia, basi hilo usitie mashaka yote kabisa. Nitahakikisha Baba Richard anampatia Dina kazi yenye mshahara mzuri. Alikuwa anazungumza pale Mama Richard, na pale hali ikaanza kubadilika. Mama Dina akajikuta alikuwa ananyenyekea kama kijakazi mbele ya Nokoa. Na hata pale Mama Richard alipotaka kuaga kwamba alikuwa anaondoka, ilibidi Mama Dina kutaka kwenda kumuita Dina chumbani ili kusudi aje kumsalimia. Hapana Mama Dina, hata usimsumbue mtoto, mwache tu apumzike. Lakini sasa kitu kimoja hapa Mama Dina. Habari hizi za kazi usimgusie kabisa Dina, sawa? Usimweleze kabisa kama kuna kazi ambayo anamtafutia mimi. Na sitaki kabisa ajue kama ni mimi ndiye ambaye anamtafutia kazi. Na kama atajua, ama kwa kumwambia wewe, ama atakuwa kuambiwa na mtu mwingine yote ule, basi Mama Dina utanisamehe tu, kwa sababu sitohangaika tena kumfanyia mpango wa kazi mwanao. Naomba sana hilo ulizikatie. Usimwambie kabisa kuhusu jambo hili. Na kwa pia kabisa Mama Richard, sintomwambia chochote kile. Nafurahi sana kulisikia hilo. Sitomwambia kabisa kweli Mama Richard. Hilo na kuahidi kwa miungu yangu yote ninayoabudu. Alikuwa anazungumza vile Mama Dina. Kabla ya Mama Richard hajatoka nje, aliomba asubiri kidogo ili kusudi aitwe Mzee Nzasa, ambaye ni kweli kabisa alitoka na kumsindikiza pamoja mpaka nje. Huko nje mama yake Dina alionyesha unyenyekevu uliopitiliza kwa Mama Richard na kumwombea, na huku alikuwa anamtaja Mungu kila baada ya sekunde moja. Mama Richard alipokuwa anaondoka na gari lake, Mama Dina aliipunga mikono yake yote miwili kwa furaha iliyokuwa na unyenyekevu mkubwa pia.
Mara baada ya mama Richard kutoka hapa nyumbani kwa mama Dina na kurejea tena nyumbani kwa mumewe mzee Keni, mazungumzo yalianza kuelezea kile ambacho kimejiri huku ambako mama Richard alikuwa ametoka. Nimeshamaliza tayari. Mama Richard alikuwa anazungumza pale kumwelekezea mzee Keni wakati alipokuwa anamweleza kuhusu mazungumzo yake na mama Dina vile ambavyo yalikuwa yamekwenda. Kwa sasa hapa baba Richard kile ambacho kinatakiwa ni kumwajiri Dina na kumpatia kazi ambayo itamweka karibu na Richard. Na Richard ataitumia hiyo nafasi kumshawishi Dina asiolewe na badala yake amuoe yeye. Lakini sasa mke wangu, usitegemee kabisa kama jambo hilo linaweza kufanyika kwa haraka kama ambavyo unazungumza hivi. Alikuwa anazungumza pale mzee Keni, na huku alikuwa ndani ya vazi la pajama na alikuwa amelala kitandani kama ambavyo alikuwa mke wake pia. Jambo lipi ambalo unazungumzia baba Richard? La kumpatia ajira ama la kumshawishi asiolewe na huyo mchumba wake? Mama Richard alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amestuliwa na kauli ya mzee Keni. Jambo la kumshawishi Dina asiolewe na huyo mpenzi wake mpaka akakubali kuolewa na Richard sio jambo rahisi kama ambavyo nafikiria wewe. Ni lazima tu inaweza kuchukua muda mrefu mpaka kufanikiwa. Na kama kweli kabisa itakuwa hivyo, basi jua kabisa kwamba uwezekano wa Dina kuolewa na huyo mchumba wake mara tu baada ya kupata kazi utakuwepo. Na utakuwepo kwa sababu kikwazo kilichokuwa kimeisimamisha ndoa yao kitakuwa kipo tena. Kwa sasa kuna hatari ya hiyo ndoa kufanyika wakati bado Richard akiwa hajafanikiwa kumshawishi Dina kuizuia hiyo ndoa. Lakini sasa mume wangu lazima itumike mbinu kumzuia Dina asiolewe na huyo mchumba wake, kwa sababu lengo letu sisi na kumfanya Dina aolewe na mtoto wetu Richard. Alikuwa anazungumza pale mama Richard kwa sauti kavu kabisa. Kivipi? Mbinu gani ambazo nazungumzia? Mbinu itakuwa ni hii hapa Ken. Utakapompatia ajira tu Dina, mpatie barua ambayo itamweka chini ya uangalizi wa miezi 3 mpaka ajira yake itakapothibitishwa rasmi kabisa. Alikuwa anazungumza pale mama Richard. Alimeza mate kwa sekunde chache na kisha kuendelea kuzungumza. Na barua hiyo itakuwa na masharti ambayo atayasaini. Na moja kati ya masharti hayo ni kwamba kwa muda huo wote wa miezi 3 ambao atakuwa anaangaliwa utendaji wake wa kazi, hakutakuwa na harusi ya dharura atakayopewa itakayozidi siku moja. Labda itokee kutakuwa na msiba wa kifo cha mmoja kati ya wazazi wake, kaka yake ama dada yake wa kuzaliwa naye. Sharti hilo naamini kabisa kwamba litambana sana ashindwe kuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Lakini pia mke wangu, usisahau kwamba umeshajenga ukaribu na mama yake, na anaweza kutumia huo ukaribu kwa ajili ya kuja kumwambia ruhusa mtoto wake ili kusudi aende kuolewa. Sasa hapo ndipo atakapokosea, kwa sababu nitaitumia hiyo nafasi kumweleza umuhimu wa kazi ya mtoto wake kimaisha, na ni lazima tu atashawishika kukubali kuiahirisha ndoa mpaka baada ya miezi 3 aliyopewa mwanaye malizike. Kwa hivyo nina uhakika kwa 100% kwa mshahara ambao watakuwa nalipwa Dina, kamwe hatakubali kabisa kiulaini hiyo bahati imtoke. Na je, kuna umuhimu wa sisi kumweleza Richard jambo hili? Hapana, kwa sasa asiambiwe kabisa. Ataambiwa tu mara baada ya Dina kuajiriwa. Na ikisha malizika hiyo miezi 3, huko Dina akiwa anaendelea na msimamo wake wa kukataa kuolewa na Richard, itakuwaje? Utaikatisha ajira yake, na hapo ndipo tutajua kitu gani ambacho tutafanya. Alikuwa anazungumza pale mke wake na mzee Keni, na mazungumzo hayo yaliishia hapo. Mawasiliano kati ya mama Richard pamoja na mama Dina yaliendelea tu bila watoto wao kujua kwamba walikuwa wanawasiliana. Huku mmoja alikuwa anajua njama ambayo alikuwa anaifanya dhidi ya mwenzake, na mwenzake akiwa hajui kabisa njama ambayo alikuwa anafanyiwa na mwenzake. Mara baada ya wiki moja zengwa la mama Richard ilikuwa limekamilika vizuri, na walipofika usiku akampigia simu mama Dina. Msikilizaji, mwendelezo wa wivu utapatikana tena katika sehemu ijayo.
itakuwa ni sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi, na huu ni Wivu Tu.